Baba Mungu, katika jina la Yesu nalitukuza jina lako, naliinua jina lako, niko ambaye niko Alfa na Omega, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ukaweka na jeshi lake lote. Pokea sifa peke yako, maana zimekustahili. Ni nani Mungu kama wewe? Watoto wako tunarudisha heshima mbele ya kiti chako cha enzi cha utukufu mbinguni, tukisema asante kwa kutukusanya katika nyumba yako, kwa sababu una jambo na sisi. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena, na kile utakachokwenda kukipitisha kwenye kinywa changu kwa ajili ya watoto wako. Nipe neema ya kunena katika hekima yote, nipe neema ya kunena kwa ufahamu na maarifa yote, ili kila mmoja aweze kupokea ile portion uliyomwandalia. Nafasi ile Bwana uliyomweka mmoja, wacha akaone kwamba umemheshimisha kiasi gani wa kumpa nafasi ile uliyompa mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Na karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu na ndani ya kila anayekwenda kusikia neno hili, ili Roho Mtakatifu akaniwezeshe kunena, lakini pia akawezeshe watu wako kupokea, katika jina la Yesu. Ninafunga kazi za kishetani, malango ya kuzimu, roho za kichawi popote zilipo, na wote wanaofuatilia mkutano huu popote walipo, ninawafunga kwa jina la Yesu, na ninakata mawasiliano yenu yote katika jina la Yesu. Nimefunga na kunyamazisha kazi za kuzimu popote zilipo kwa mamlaka, katika jina la Yesu. Nimefunga na hakuna wa kufungua kazi zenu, katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, ninaomba timiza mapenzi yako yote katikati yetu, kama ulivyokusudia kwa siku ya leo, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Haleluya. Karibu kae. Mungu wetu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Siku zetu zimekimbia kidogo, tuko kwenye nusu finali, kesho ndio finali yenyewe. Namshukuru Mungu kwa kila ambacho amekipitisha kwetu kwa wakati huu. Na karibu tena sasa mbele za Mungu, chukua notebook yako pamoja na Biblia na kalamu. Mwanafunzi mzuri ni yule anayekuja darasani akiwa amejiandaa, anamaanisha kule anako kwenda na anamaanisha anachokwenda kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana akinipa kibali tena cha kuja kwenu, nitamwomba askofu siku hiyo ni kague kila mtu asiye na Biblia na daftari, adhabu yake ni kusimama mpaka tumemaliza kuhubiri. Bwana asifiwe. Maswali yale yaliyoulizwa nitayajibu tena pale mwishoni kama jana. Saa hii naomba chukua Biblia yako sasa, tufungue kitabu kile cha Tito. Somo letu ni juu ya umuhimu wa kukua katika Kristo na yale maeneo muhimu yatupasayo kukua. Umuhimu wa kukua katika Kristo na maeneo muhimu yatupasayo kukua. Haleluya. Tumejifunza maeneo mangapi mpaka sasa? Wale wanafunzi wazuri wanaoka darasani. Ha? Tumejifunza kipengele kipi? Kukua katika kujua. Sini hiyo jamani, nimesungumza. Sasa kama umesahau wakati hata sijaondoka mbele yako, utalitendeaje kazi ilo neno sasa? Tumane itabidi tuwa tunafanya mitiani kanisani. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini wanafunzi wao wanasoma sana? Kwa sababu hawataki kufeli mitiani.
Kungekuwa kuna mitihani, wanafunzi wengine wangetega. Na washirika wanatega kwa sababu hamna mitihani. Tutawapa na mitihani siku zingine, ili uweze kutunza kile Mungu anachokiachilia kwako. Bwana asifiwe. Tumeenda na kipengele cha kukua katika kujua. Anasema kuweni katika kumjua Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumeendelea na hicho kipengele na umuhimu wake. Na kwa sababu siku zimebaki chache, leo tutaendelea na kipengele kingine juu ya kukua kwa imani ndani yetu. Kukua kwa imani ndani yetu na umuhimu wake. Kukua kwa imani ya Mungu au ya kimungu ndani yetu na umuhimu wake. Bwana asifiwe. Maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Uwezi kuyaishi mpaka uwe na imani. Na kiwango cha imani kilichoko ndani yako ndicho kinachokuwezesha kuishi maisha ya kiroho pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Ukiondoa imani ni kama umeondoa mfumo mzima wa maisha ya kiroho. Kwa sababu tunayaishi kwa imani. Imani ndio link inayounganisha ulimwengu wa roho na mtu. Muunganiko wa mtu na ulimwengu wa roho unapita kwenye imani yake. Pasipo imani hakuna muunganiko. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kinachotuunga na ulimwengu wa roho ili tuweze kutembea nao na kutenda nao kazi ni imani. Mungu anaiheshimu sana imani kwa sababu imani inamheshimu pia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Kitabu kile cha Tito, hiyo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, na kitabu cha Waibrania sura ya kumi. Waibrania sura ya kumi mstari ni ule wa 38 na 39. Nianze na Waibrania alafu nitarudi kwenye kitabu cha Tito. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tupo miongoni mwao mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Okay. Kwa hiyo huwezi kuishi na Mungu pasipo imani. Ndio maana nimetangulia kusema maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Mfumo wa maisha ya kiroho pamoja na Mungu ni mfumo wa kiimani. Nje ya imani hakuna maisha ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani kwa sababu tunayeishi naye kiroho hatumuoni. Bwana asifiwe. Na chochote usichokiona ili uweze kushirikiana nacho lazima uamini. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hicho ni kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza. Imani inakupa uhakika wa kitu usichokiona kwamba kipo. Bwana asifiwe. Nani alishawahi kukutana na Mungu hapa? Umejuaje Mungu yupo? Bwana asifiwe.
Nani alishawahi kwenda mbinguni hapa akarudi? Unajuaje mbingu ipo? Na unajuaje ukifa unaenda mbinguni? Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni maswali ya msingi ya kujiuliza kwamba huyu Mungu hatumuoni, tunajua yupo. Nini kinatumaanisha? Nini kinatuambia Mungu yupo? Ni imani tulionayo katika yeye. Na hiyo imani tumeitoa wapi? Tumeipata kwa kuisoma Biblia. Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kabisa unaenda mbinguni na kuna vitu umeviacha ili uweze kwenda mbinguni, lakini kwa kweli hujawahi kwenda mbinguni ukarudi kiasi cha kuwa na uhakika kiasi hicho. Lakini kinachokupa uhakika kwamba mbingu ipo ni imani. Yule asiyekuwa na uhakika juu ya mbingu hajaokoka kama wewe. Ila ni mshirika anaabudu kama wewe. Tofauti ya muabudu ambaye hajaokoka na aliyeokoka ni kwamba huyo aliyeokoka ana uhakika kwamba mbingu ipo na kwamba anaenda mbinguni. Na huyu mwingine anamsindikiza muenda mbinguni. Muulize mwenzako, mwambie umeokoka, mwambie kama hujaokoka, mwambie unanisindikiza mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale wenye uhakika kwamba mbingu ipo na Mungu yupo, huwa tayari wameshafanya maamuzi. Na ndio maana Biblia inasema ukisitasita Mungu ana furaha na wewe. Na Biblia inasema hatuko miongoni mwa wale wasita, bali tuko miongoni mwa wale wenye kutuokoa roho zetu, wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikusemeshe kitu cha muhimu kidogo hapo. Rafiki yako wa kiroho anaamua imani yako kiroho. Oh. Sijui kama kuna mtu amenipata. Bwana asifiwe. Mstari wa 39 anasema hivi: hatuko miongoni mwao wasitao. Biblia inasema mtu akisitasita Mungu ana furaha na yeye. Alafu anasema hatuko miongoni mwa wale wasitao. Unajua maana yake? Ukiwa miongoni mwa wale wasitao na wewe imani yako inasita. Bwana asifiwe. Ukikaa na mtu mwenye imani kubwa, hutajua saa ngapi amenyanyua imani yako na wewe unatembea kwenye levo ya imani kubwa. Kwa sababu imani ni kitu ambacho unaweza ukaambukiza mtu. Umesikia kitu nimesema? Bwana asifiwe. Kaa na mtu ambaye ana neema ya uponyaji. Kaa naye karibu tu. Utajua saa ngapi na wewe umeanza kuweka mikono juu ya wagonjwa wanaanza kupona. Kwa sababu ile imani iliyoko kwake imekutia moyo imani yako kwamba na wewe unaweza. Ukikaa na mtu mwenye imani inayosita, baada ya muda na wewe utakuwa unasita juu ya safari ulionayo. Rafiki wa kiroho lazima na yawe wa kiroho. Kwa sababu baada ya muda anaweza akageuza imani yako kwenda kwenye mwelekeo ambao sio ule unaoelekea. Msalimie jirani yako, mwambie ukikaa na mtu anayesita sita, baada ya muda na wewe utaanza kusita sita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana mtu aliye karibu na wewe umjenge vizuri kiroho ili uweze kwenda pamoja naye. Sikwambii jitenge naye, lakini mjenge. Usikubali kuiga imani yake, wewe yeye aige imani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukikaa na mtu ambaye ukimwambia mimi naamini kwamba Mungu atafanya, atakwambia mimi siamini. Elewa, baada ya muda na wewe utashindwa kuamini. Kuna mtu naongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaamini kwamba mtu akiombewa anapona. Kuna mwingine anaamini kwamba mtu akiombewa anapona. Alafu unataka kumshirikisha kwamba tumuombee huyu mtu atapona. Ataparalyze imani yako baada ya muda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini mtu ambaye anaombea mtu akipona, akikaa na wewe, ni kama mnaunganisha imani yenu. Kiunganisha imani yenu, imani inafanya kazi kubwa sana pale. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Yesu alipokuwa akienda kwenye matukio makubwa, alikuwa na watu watatu alikuwa anaenda nao. Imani zinafanana. Alikuwa anaenda na Petro, Yohana na Yakobo.
Hata alipokwenda kumfufua yule mtu, alipokwenda kumfufua kule kwa Yetro, aliingia na hao watu watatu, wengine akuingia nao. Kumbuka wote ni wanafunzi wake, lakini anaelewa viwango vyao vya imani. Na saa nyingine alikuwa akienda kwenye maombi ya serious, anaenda na hao watatu. Kwa nini? Ukiomba na mtu asiye na imani, anaweza akaparalyze maombi yako. Naomba sukume hichi kitu. Wewe unasukuma kwa nguvu zako zote, yeye anasukuma hapa mdomoni, maana kwenye moyo haamini hicho kitu kama kitatokea. Unajua kuna mtu anaomba kwa mdomo lakini haombi kwa moyo. Kwa hiyo unaomba tu ili mradi umetimiza utaratibu wa kuongea, lakini kwa kweli moyo wako hauamini hicho kitu unachoomba. Bwana asifiwe sana. Ukiomba na mtu wa aina hiyo, baada ya muda na wewe utakuwa dhaifu sana wa maombi. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili uweze kuinuka kiroho, lazima kwanza uinuke kiimani. Kwa sababu imani ndio inayobeba roho yako. Sema siko miongoni mwa wale wastaa. Mkitaka kwenda kwenye maombi, kama uko na rafiki yako, hakikisha kwamba imani yake na ya kwako mfimesha wana. Mkienda kuomba, hilo jibu mtalipata kirahisi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkienda kuombea wagonjwa, elewa wote mnaamini juu ya uponyaji. Mkienda kukemea pepo, elewa wote mnaamini juu ya kutoa pepo. Kwa sababu ukienda na mtu ambaye hayuko ampo unity pamoja, kuna namna imani yako inapata shida na yenyewe inaanza kusitasita. Salimia jirani yako, mwambie usije ukaniambukiza imani yako ya kusitasita. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na imani ya kusitasita ni imani ambayo haijaimarika. Imani iliyoimarika haijui kusita. Kwa hiyo ukiona mtu anasitasita kiimani, endelea kumjenga. Lakini usikubali akuchukue na hiyo imani yake. Wewe mchukue na imani yako. Mbebe kwenye imani yako. Usikubali uingie kwenye usafiri wa imani yake. Maana baada ya muda, na wewe unaweza ukafika mahali ukaanza kupata shida ya imani. Bwana asifiwe. Sema maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Kwa hiyo mtu akitaka kukupindua kiroho, hapindui roho yako, anapindua imani yako. Nimesemaje? Maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Mtu akitaka kukupindua kiroho, usiende kiroho sawa sawa na unavyoenenda. Hata shughulikia roho yako, atashughulikia imani yako. Akishughulikia imani yako, ameshashughulikia tayari roho yako. Kwa sababu kinachofanya roho yako iwe connected na kule inakoelekea ni imani iliyoko ndani yako. Kwa hiyo kupindua imani ya mtu ni kupindua roho yake pia. Huwezi pindua maisha ya mtu kiroho mpaka umeipindua imani yake. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, tunapotafuta watu roho zao ziende mbinguni, huwa tunazipata kwa njia ya kuhubiri tu. Si unajua hakuna kitu kingine tunafanya. Tunafanya nini? Tunahubiri. Na ukihubiri, unaweza ukakuta mtu alikuwa wa dini nyingine kabisa, kwa kuamini tu lile neno ulilohubiri, ghafla umempindua kutoka kwenye ile imani ya ile dini yake, anaingia kwenye Ukristo. Lakini kilichofanya akapinduka roho yake kufuata upande huu ni kile alichosikia na kuamini. Mtu akitaka kukupindua kiroho, atakupindua kiimani. Ndio maana uwe makini sana unamsikiliza nani, kwa sababu baada ya muda imani yako inaweza ikapinduka. Kuna mtu nimeongea naye. Hebu fungua kitabu cha Timotheo. Kabla sijakupeleka kwenye kitabu kile cha Tito, tusome kitabu cha Timotheo. Uweze kuipindua
maisha ya mtu na Mungu mpaka umepindua imani yake. Kipindua imani ya mtu, umepindua maisha yake jumla. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 16 mpaka wa 18. Jiepusheni na maneno yasiyo na maana. Ambayo sio ya dini. Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Imenayo na Fileto. Waliokosa ile kweli, sema waliokosa ile kweli. Waliokosa ile kweli. Wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo. Hata kupindua imani ya watu kadha wa kadha. Nataka uone hilo neno. Hata kufanya nini? Kupindua imani ya watu kadha wa kadha. Amewapinduaje? Wale watu wamekosa kweli ndani yao, lakini wanafundisha watu, lakini hawafundishi kweli. Ndio maana ukiona mahali kweli inafundishwa, kaa hapo tulia, maana saa hii kweli inaanza kupotea. Sijui kama kuna mtu anaongea naye. Sema kweli inaanza kupotea. Kwa kadri siku zinavyokwenda karibia na Yesu kurudi, kuna namna kweli inaanza kupotea. Kuna namna kweli inaanza kupotea. Kuna namna adui na yeye ameleta namna ya kupindua imani ya watakatifu, lakini kwa siri sana. Na hawezi kuipindua imani mpaka ameleta fundisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakina Fileto walipotaka kupindua imani ya hawa watu waliokuwa na safari ya kwenda mbinguni, kuna aina ya maneno waliyaleta. Walipoleta yale maneno, Biblia inasema watu kadha wa kadha wakawa wamepinduliwa imani. Kupindua imani maana yake imani ilikuwa inaelekea hivi, sasa inaelekea pengine. Kwenye kitabu cha Timotheo hiyo sura ya 5, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15. Huo kwenye kitabu cha Timotheo ameongea vizuri zaidi, sura ya 5 mstari wa 15. Anasema hivi, kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata shetani. Bwana asifiwe. Kupindua imani ni mtu kutoka upande wa Mungu na kuanza kumfuata nani? Shetani. Ndio maana ya kupindua. Bwana asifiwe. Huwezi pindua kitu kama kiko katika hali hili hili. Kupindua kitu maana yake kukipeleka kinyume na kilivyokuwa. Nikikwambia pindua kiti, maana yake miguu inaangalia juu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inazungumza juu ya kupinduliwa kwa imani kunakotokana na aina ya maneno ambayo mtu anasikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu hicho cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 4. Sikumza hapo kidogo kabla sijaenda kwenye kukua kwa imani. Msalimie jirani yako, mwambie angalia sana imani yako. Mwambie ishindanie sana imani yako. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Hiyo ndio maana ya kupindua imani. Watafanya nini? Watajitenga na imani. Wengine watajitenga na imani. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nazungumza juu ya kupinduliwa kwa imani. Imani inapinduliwaje? Imani inapinduliwa kupitia fundisho au mafundisho. Anasema siku za mwisho watu watajitenga na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Okay, kwa hiyo kazi ya mafundisho ya mashetani ni kuwageuza watu ili waweze kumfuata shetani. Kumbuka kwenye ile sura ya 5 mstari wa 15. Anasema wengine wameshageuka na kufanya nini? Na kumfuata shetani. Nini kiliwageuza? Aina ya mafundisho. Bwana asifiwe. Biblia inasema tunaenenda kwa imani. Kwa hiyo imani inakoelekea ndiko mtu huelekea. Hiyo ni Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Anasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Na kama tunaenenda kwa imani, basi kinachotupeleka kiroho ni imani. Kwa hiyo imani ikipinduka, maana yake kiroho cha mtu kinapinduka, kinaanza kuenenda tofauti. Sawa sawa na ile imani iliyoko ndani yake sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye. Kitabu cha Yuda. Salimia jirani yako, mwambie shikilia imani yako. Mwambie tuko kwenye zile nyakati za hatari sana. Tuko kwenye zile nyakati za hatari sana. Shikilia sana imani yako. Shikilia sana imani yako. Kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 3 na 4. Na kuweka sawa kidogo kwenye eneo la imani kabla ya kukufundisha juu ya viwango vya imani. Kukua katika imani. Kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 3 na 4. Anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini? Kwa maana kuna watu wamejiingiza kwa siri. Hao waliojiingiza kwa siri watatafuta nini? Imani. Ili wasiipate, inabidi tufanyeje? Tuishindanie imani. Alikuwa anawaandikia juu ya wokovu wao, lakini angalia, hakuwahimiza juu ya kulinda wokovu, aliwahimiza juu ya kulinda imani. Maana yake huwezi linda wokovu zaidi ya kiwango unalinda imani, kwa sababu imani ndio inayokupa kuokoka. Kwa moyo mtu huamini hata kufanya nini? Hata kuokoka, hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Ukipoteza imani, umepoteza wokovu tayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anazungumza juu ya kuishindania imani kwa lengo la kulinda wokovu. Kwa hiyo tukitaka kulinda wokovu, tunailinda imani. Kwa nini? Kinachotupa wokovu ni imani, na kinachotupa kuenenda katika wokovu ni imani. Yesu alipokuwa duniani, kitabu kile cha Luka sura ile ya 18 mstari wa 8, moja ya kitu Yesu alichosema, anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa nini alijiuliza hilo swali? Maana yake karibia na yeye kuja, imani za wengi zitakuwa zimeshambuliwa sana. Kupitia nini? Kupitia aina za mafundisho yatakayokuwepo nyakati hizi. Yenye kuathiri imani na yenye kupindua imani. Salimia mwenzako, mwambie ukipoteza imani, mwambie umeipoteza mbingu. Haleluya. Salimia tena, mwambie ishindanie imani. Mwambie ukipoteza imani, mwambie umepoteza mbingu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hicho kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na 8. Shetani akitaka kukunyang'anya kwenda kwako mbinguni, hata kunyang'anya mbingu, hata kunyang'anya wokovu, ataishambulia imani. Kwa sababu kitu kinachokupeleka mpaka mwisho ni imani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema pasipo imani hauwezi kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Ili Mungu aweze kukufurahia,
na uweze kumpendeza Mungu. Imani ni kitu cha lazima sana. Cha lazima sana. Timoteo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na 8 hadi wa 8. Biblia inasema, kwa maana mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Umeona hapo? Anasema sasa wakati wa kumiminwa kwangu umewadia. Anazungumza juu ya vitu ambavyo vimemfanya mpaka akamaliza mwendo, na ana uhakika sasa wa kuingia mbinguni. Mstari wa 7 anasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Mstari wa 8, baada ya hayo, baada ya nini? Ya kuvipiga vita vizuri vya imani na kuilinda imani, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nachotaka uone, huwezi maliza safari ya kiroho wakati umeshapoteza imani. Ili uweze kumaliza safari ya kiroho na uwe na uhakika wa kuingia mbinguni, lazima uilinde imani. Paulo anasema, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Kwa sababu ya hivi vitu viwili, sasa nina uhakika wa kuingia mbinguni. Ili uwe na uhakika wa kuingia mbinguni, linda sana imani yako. Hebu kama naongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakaaga kanisani wanaangalia hivi, lakini hamna kitu wanapokea. Naomba usitazame, naomba usikie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Askofu alikuwa anasema kuna watu bado wako nyumbani. Ninaomba usiwe nyumbani ukiwa hapa. Naomba usiwe sokoni ukiwa hapa. Naomba usiwe kwenye shamba lako ukiwa hapa. Ukiwa hapa, naomba uwe mbele za Bwana, na akili yako tu nikae mbele za Bwana, ili Mungu aweze kusema na wewe na uweze kupokea kile cha Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Elewa, huu mkutano sio kwa ajili yenu. Huu mkutano ni kwa ajili yako. Ukisema ni kwa ajili yetu utapotea. Sema ni kwa ajili yangu. Hata kama uko mwenyewe, Mungu angesema na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona ni kwa ajili yako utakuwa makini sana. Kwa sababu ninasimama hapa naona kuna watu wengine wanasinzia. Unalalaje wakati ulilala huo usiku jana? Ukiona umelala, maana yake umetembelewa. Salimia mwenzako, mwambie kataa kutembelewa. Haleluya. Ukiona tu umelala, maana yake kuna mgeni jirani yako amekutembelea. Na lengo lake kubwa ni kukuhakikisha kwamba hicho unachosikia hakikusaidii na ukipokee. Kataa kulala kwa jina la Yesu. Kataa kulala kwa jina la Yesu. Na nikuombe wewe uliye jirani na mtu ambaye ana hiyo shida, mguse guse tu kidogo, jifanye kama unajinyoosha. Si Biblia imesema tuchukuliane kwa upendo? Jifanye kama unajinyoosha, alafu unamgusa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili uende mbinguni, lazima uitunze imani, lazima uilinde imani, lazima uishindanie imani. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa giza una vita sana na imani, kwa sababu ndicho kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mteule. Bwana akirudi akikuta imani haipo, anaweza asiondoke na wale watu ambao wameshapoteza imani. Ndio maana anasema atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani. Maana yake anataka aikute imani. Wale ambao watakuta wana imani ndio watakaoondoka nao. Adui akitaka usiende mbinguni, atacheza sana na imani yako.
Msalimie jirani yako, mwambie tunza imani kwa ajili ya kutunza umilele. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ili uweze kutunza imani, lazima ujitahidi kukua. Ukiwa mchanga ni rahisi sana imani yako kupinduliwa, lakini mtu mzima huwezi kumpindua kirahisi. Zalimia jirani yako, mwambie kuwa katika imani. Mwambie uwe mtu mzima katika imani. Usiwe mtoto katika imani. Mwambie utakuwa na shida ya kupinduliwa kirahisi. Kitabu cha Tito sasa sura ya pili, mstari wa kwanza na wa pili, turudi pale. Kukua kwa imani ya Kristo ndani yetu na umuhimu wake, na umuhimu wake. Biblia inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe na kiasi, wastaifu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Sema wazima katika imani. Haleluya. Anazungumza juu ya wazee, anasema wawe wazima katika imani. Kama kuna mtu mzima katika imani, maana yake kuna mtoto katika imani. Kufikia utu uzima kiimani ni kukua. Na anasema watu wawe wazima katika imani, maana yake wasiwe watoto katika imani. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie uwe mtu mzima katika imani. Usiwe mtoto katika imani. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 4. Uwe mzima katika imani. Mungu anapenda watu wazima. Anasema nimewaandikia ninyi wazee kwa sababu mmemjua Bwana tangu mwanzo. Kuna watu ni watu wazima kiroho na kuna watu ni watoto katika imani. Ukiwa mtoto katika imani, ni rahisi sana kupinduliwa imani yako. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 13. Anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14. Ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja. Sema kwa hila ya watu na kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema tumfahamu sana mwana wa Mungu, kufika kwenye umoja wa imani kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu, ili tusiwe tena watoto wachanga. Watoto wachanga shida yao ni nini? Mstari wa 14. Shida yao ni nini? Mstari wa 14 tena, turudie pale. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ngoja nikwambie, siku hizi kuna injili ya kijanja. Sema ya kijanja. Ya kijanja. Anasema kuna watu wanahubiri kwa ujanja. Wao wanajua kabisa kile wanachohubiri kwamba sio kitu sahihi, lakini wanahubiri wakiwa na nia fulani. Ngoja nikwambie, Mungu ana timu yake na shetani ana timu yake, na wote wako uwanjani wanacheza. Kuna mtu naongea naye. Kibaya zaidi, wanacheza wakiwa wamevaa uniform za kwetu. Ngoja nikwambie, hivi timu zote zikivaa jezi nyekundu, utampasia mpira nani? Bwana asifiwe. Si unaweza ukampa mpira hadi ukafikiri ni wa timu yako,
Ndio maana wakiingia uwanjani lazima wafae jezi tofauti ili uweze kupambanua wakwako ni upi umpe mpira. Sasa kibaya tunacheza na timu ambayo tumevaa kama wao. Na wao wamevaa kama sisi. Kwa hiyo za lingine unaweza ukapasia mpira ukafikiri unampasia wa upande wako, kumbe unaenda unampasia adui anaenda kufunga goli kwenye goli letu. Kwani Biblia inasemaje? Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajilia wamevaa mavazi ya kondoo. Ya kondoo, valia ni kama sisi, wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani. Sasa ndani hatujui kusoma, sisi watu tunasoma vazi. Ndani anasomaga Mungu. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unajua vazi la kondoo manake, watasimama wakisema Bwana asifiwe kama sisi. Watasimama wakihubiri kama sisi. Watasimama wakifanya mambo mengine kama sisi. Wanaweza wakatoa na pepo kama sisi. Wanaweza wakaombea wagonjwa kama sisi. Lakini nyuma ni nani anafanya hicho kitu? Ndio maana usiangalie muujiza, angalia ni nani anafanya muujiza. Sikize nikwambie. Musa alipoenda Misri, alipotengeneza ile fimbo yake ilipokuwa nyoka, wachawi na wenyewe walitengeneza fimbo zikawa nyoka. Alipogeuza maji kuwa damu, wachawi na wenyewe wakageuza kuwa damu. Muujiza unafanana, lakini ni roho ipi imefanya muujiza ndio inayotafutwa. Usilewe miujiza, tafuta anayefanya muujiza, nyuma ya muujiza yuko nani? Yuko Mungu au liko pepo? Yuko Mungu au yuko mchawi? Kwani Yesu anasemaje? Watakuja manabii wa uongo watakaofanya ishara na maajabu kuwapoteza yamkini mpaka walio wateule. Nini kitawapoteza? Ile miujiza, yale maajabu. Watakapoona maajabu watafikiri ni Mungu wao. Wewe usitishiwe na muujiza, usitishiwe na maajabu. Tafuta kwanza aliye nyuma ya huo muujiza ni nani. Kwani nikwambie, shetani amekopi na kupaste. Bwana asifiwe. Na wakati wakihubiri hawawezi kuomba kwa jina la shetani, maana hakuna mtu atawafuata. Wataomba kwa jina hili hili la Yesu wetu. Sikiza nikwambie, uwezi mdanganya mtu wakati umekuja ukiwa mweusi na wakati huo mtu anataka kufuata mtu mweupe. Lazima uje ukiwa mweupe kama yule anayemfuata. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Mzalimia mwenzako mwambie angalia usije ukaondoka na leo ukafikiri ni Israeli. Wale wanaosoma Biblia wameelewa kitu nimeongea. Yakobo alifanya kazi kwa Laban miaka saba ili apewe nani? Raheli. Inafika saa ya kukabidhiwa mke, anakabidhiwa Lea. Anaamka asubuhi, anaamka na Lea. Ndio anashtuka kwamba oh, sasa baba mkwe, mbona umenipa Lea na wakati nilikutumikia kwa ajili ya Raheli? Unaweza ukafika mahali unataka kuingia mbinguni, kumbe ulikuwa umemshika Lea au kumshika Raheli, ikawa too late. Ninaomba hakikisha kwamba ulichokishika ni kitu sahihi. Usije ukanyang'anywa mtoto, ukadanganywa mdoli. Zalimia jirani yako, mwambie usije ukanyang'anywa mtoto, ukadanganywa mdoli. Kuna injili za kunyang'anya watu mtoto, kunyang'anya watu uzima, halafu wanakupa kitu bandia. Tunatakiwa tuwe watu wazima sana. Tuwe tu watu wazima sana kiimani. Salimia mwenzako, mwambie uwe mtu mzima kiimani. Maana ukisikia mafundisho, kimbia haraka, kaa ule haraka ili akili yako iweze kupambanua. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi,
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Tunazungumza juu ya kukua katika imani. Kukua katika imani. Amen. Kuna mwana wa Mungu nimeongea naye. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Nataka uone hilo neno. Toka imani hata imani. Kwa hiyo imani ina nini? Sema ina viwango. Sema imani ina viwango. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Unaweza ukawa unaishi kwa imani, lakini kwa imani ya level gani? Ngoja nikwambie, aliye na kibatari ana mwanga, aliye na balbu ya umeme ana mwanga. Jamani, niko na mtu mmoja. Aliye na kibatari ana mwanga. Na aliye na umeme, tofauti ni nini? Ukubwa wa mwanga. Kitu kibatari kitaona na kitu balbu itaona ni vitu viwili tofauti. Aliye na mwanga wa balbu ana mwanga ulio mzuri zaidi kuliko aliye na mwanga wa kibatari. Imani ni imani, lakini ni imani ya kiwango gani inamata? Usiseme tu ninaamini. Okay, una imani ya kiwango gani? Bwana wetu Yesu asifiwe. Aliye darasa la kwanza yuko kwenye elimu au hayuko kwenye elimu? Aliye chuo kikuu? Elimu ni elimu, lakini inategemeana ni elimu ya level gani. Imani ni imani, lakini inategemeana ni imani ya level gani. Unaweza ukawa na imani, lakini level ya hiyo imani haimpi Mungu kukupa kitu unachotaka kupokea, kwa sababu haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hata imani. Kwa hiyo kuna haki ya Mungu atafanya kwenye imani hii, lakini hawezi kufanya kwenye imani hii. Kwa hiyo ili aweze kufanya, lazima huyu mtu apande kiimani ili hiyo haki iweze kuachiliwa. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna vitu ni haki yako, lakini imani yako inaweza ikawa haitoshelezi kupokea hicho kitu. Siku moja mtu mmoja alimwendea Yesu. Yesu akamuuliza swali, waamini kwamba naweza nikafanya hili? Yule mtu alikuwa muungwana sana, akamwambia, Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Unajua ni mtu ambaye alijiweka kwenye mstari kwamba, Yesu, ukiona haitoshi hii imani yangu, nisaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Yesu alimuuliza unaamini kwamba ninaweza nikafanya jambo hili? Maana yake imani ndio mlango. Sema imani ni mlango wa kupitishia kitu Mungu anachotaka kupitisha. Hebu fungua Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 27. Imani ni mlango. Mlango ukiwa mkubwa unapitisha kitu kikubwa. Mlango ukiwa mdogo unapitisha kitu kidogo. Kwa hiyo imani kama mlango inategemeana na ukubwa wa huo mlango. Nategemeana na ukubwa wa hiyo imani. Mungu anapotaka kupitisha mambo makubwa, anadai imani kubwa. Sema mambo makubwa yanadai imani kubwa. Mambo makubwa yanadai imani kubwa. Siombe mambo makubwa na kaimani kadogo. Utachelewa sana kupata. Sio kwamba Mungu ni mchoyo. Imani hairuhusu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ngoja nikufundishe kidogo imani kama mlango. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 27. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Sema mlango wa imani. Sema kwa sauti mlango wa imani. Kwa hiyo imani ni nini? Ni mlango. Bwana asifiwe sana. Imani ni mlango. Na hakuna mlango usiopitisha kitu. Kazi ya mlango ni kuzuia, na kazi ya mlango ni kuruhusu. Ukifunga mlango maana yake umezuia, ukifungua mlango maana yake umeruhusu. Imani inatumika kama mlango kwa sababu ina uwezo wa kuzuia vitu vibaya na ina uwezo wa kuruhusu vitu vizuri. Biblia inazungumza juu ya ngao ya imani ambayo ina uwezo wa kuzima mishale ya moto ya yule mwovu. Kwa hiyo imani ikiwa kama mlango inaweza ikazima mishale yote ya yule mwovu. Kwa hiyo nikwambie, ukiona shetani amekuweza, aliiweza kwanza imani yako, kwa sababu huko ndiko kushindako hiyo imani yetu. Tukiwa na imani tunashinda kirahisi sana. Imani ikishapigwa huwezi shinda tena. Uwezo wa mtu rohoni ni imani yake. Ndio maana vita vyetu vinaitwa vita vya imani. Maana yake kinachofight ni imani. Ndio maana kwenye silaha mojawapo imani imewekwa kama silaha. Lakini imani ni silaha ya kujikinga. Ni ngao. Kuna mtu nimeongea naye. Sasa Paulo anaandika kwamba Bwana amewafungulia mataifa mlango wa imani. Ule mlango ulipitisha nini kwao? Ulipitisha wokovu. Huwezi wokoka bila imani. Ukiona mtu ni mpinzani wa wokovu, maana yake imani yake iko kushoto. Mtu ambaye imani yake iko sawa sawa, ngoja nikwambie kitu cha msingi sana. Hakuna Ukristo bila wokovu. Nimesemaje? Tunayemwamini ambaye ndiye asili ya Ukristo, alicholeta hakuleta Ukristo, alicholeta alileta wokovu. Yesu maana yake atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Wewe nikwambie, kazi ya mwalimu ni kufundisha, kazi ya mkulima ni kulima, kazi ya injinia ni kujenga majengo, kazi ya mwokozi ni kuokoa. Ukiondoa wokovu, Yesu hana kazi amekuja kufanya duniani. Kazi kubwa sana Yesu aliyokuja kufanya duniani ni kuhakikisha kwamba mwanadamu anaenda mbinguni. Na kitu alicholeta ili mwanadamu aende mbinguni ni wokovu, ndicho kitu alicholeta. Wokovu sio dini mpya. Wokovu ni kuanza safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie hakikisha ukiabudu na wokovu unao. Haleluya. Haleluya. Usijifariji na kitu kingine chochote nje ya wokovu, hakuna mbingu. Kuna watu wanafikiri labda wakitoa sana sadaka, sadaka zitawapeleka mbinguni. Ngoja nikwambie, kuku atangulia kwanza kupikwa, anatangulia kunyonyolewa manyoya. Hivi kuku anatokoswa kwanza ndo apikwa hivi ndo manyoya yanatolewa, au anatolewa manyoya kwanza? Ukiona unashika kitu kingine chochote nje ya wokovu, ni kama unamtokosa kuku bila kumnyonyoa manyoya. Haanzi na kutokoswa kwanza, anaanza kunyonyolewa manyoya, anaondolewa uchafu, ndo anakaangwa. Nataka nikwambie, wokovu ndicho kitu cha kwanza, mengine yanafuata. Mengine yanafuata. Bwana asifiwe. Yuko mtu mmoja alikuwa anasali sana na alikuwa anatoa sadaka nyingi sana, lakini alikuwa hajaokoka. Mbingu ilipomwangalia ikamfurahia kama vile inavyokufurahia wewe. Anaitwa Cornelio. Mbingu ikampenda sana mpaka alikokuwa kwenye maombi mchana, malaika huyo hapa akamwambia, Cornelio, huko mbinguni sadaka zako zipo,
huku mbinguni maombi yako yapo, lakini mbinguni jina lako halipo. Maana mbinguni jina liandikwa kwa sadaka wala kwa maombi, jina linaandikwa kwa kuokoka. Akaambia peleka mtu yafa, akakuitia Petro, Petro atakwambia ya kupasayo. Petro alipokuja akachapa injili, alipochapa injili akaokoka na nyumba yake. Zalibe mwenzako, mwambia acha kulingia sadaka unazotoa kanisani, mwambia zikupeleki mahali, mwambia okoka. Kama sadaka zinampeleka mtu bila kuokoka, Kornelio angeenda. Alikuwa anatoa sadaka nyingi kweli, tena alikuwa anaomba kuliko wewe. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Uzuri mmoja, mpo kwenye kanisa la watu la kiongozi anayeamini wokovu. Kwa hiyo usipookoka una mahali pa kwenda kujitetea. Mzalimi jirani yako, mwambie usipookoka, mwambie una cha kwenda kujitetea. Haleluya. Haleluya. Na mwenda mbinguni anapenda habari za wokovu. Ukiona wokovu ukihubiriwa unakwazika, nina wasiwasi na wewe. Nina wasiwasi na wewe kwamba ni raia wa wapi. Uwezi utajua mambo ya nyumbani alafu kwa kasirika. Mambo ya nyumbani yanafurahisha kama nini? Mzalimu wenzako, mwambie okoka. Mwambie hakuna mbingu bila wokovu. Haleluya. Sema wokovu ni mlango. Sema imani ni mlango. Sema kwa sauti, wokovu ni imani ni mlango. Imani ni mlango. Chochote Mungu atakachotaka kukuletea, atahitaji imani kama mlango. Chochote Mungu atakachotaka kuhusiana na wewe, atahitaji imani kama mlango. Ndio maana Biblia inasema kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza na watatu. Imani kama mlango. Imani kama mlango. Jamani, wangapi wameokoka? Tuliokoka tupungiane mkono. Punga mkono tuliokoka. Kama hujaokoka, sala ya toba itakufuata baada ya muda mrefu. Wala usiogope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi sasa tunaenda mbinguni? Hebu tunawe kwenda mbinguni, punga mkono. Oh, tuko wengi. Karibia wote. Kwa nini kimekupa uhakika kwamba unaenda kuingia mbinguni? Nini kimekuingiza kule? Nini kimepeleka jina lako kule? Linda sana hicho. Linda sana. Bwana asifiwe. Huo ndio mlango wa wewe kuingia. Kitabu kile cha Waibrania. Waibrania sura ya 4. Ukiona unaanza kupata shida kwenye imani, umeshaanza kupata shida na Mungu tayari. Hakuna mahali utaingia na Mungu pasipo imani. Imani ni mlango wa kukuingiza kokote Mungu anakotaka kukupeleka. Adui akitaka kukukwamisha, atakwamisha imani yako. Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Sikilize vizuri sana hapa. Shida sio kusikia. Shetani anaweza akakuruhusu kusikia. Shida ni kuamini. Umesikia kitu nimesema? Msalimie jirani yako, mwambie shetani anaweza akusikuzuia kusikia. Shida sio kusikia, msema shida ni kuamini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka habari za mfano Bwana wetu Yesu Kristo alitoa. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza. Luka sura ya 8.
Kianzia mstari wa 4 mpaka ule wa 15, lakini kwa ajili ya muda nitasoma mstari wa 9 mpaka wa 15. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja yule ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, shetani anaweza asikunyime kuja kanisani, anaweza asikunyime kuja semina kama hii, anaweza asikunyime kwenda kwenye mikutano ya kiroho, anaweza akakupa kusikia yote utakayosikia mahali anaposhikilia, usije ukaamini, maana ukiamini utafanya nini? Utaokoka. Kwa hiyo vita ya shetani kubwa sana kwa mtu yoyote ni mtu kuokoka. Ni vita kubwa sana. Ukiona umeokoka, Mungu amekusaidia pakubwa sana. Kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema lile neno alikuwafaa kwa sababu hawakuchanganya na nini? Na imani. Kwa hiyo adui anataka usikie, lakini moyo wako usifike mahali pa kuamini, kwa sababu matokeo hayaanzi kwa kusikia, matokeo yanaanza saa umeamini. Saa umeamini ndipo matokeo yanakuja. Bwana asifiwe sana. Inawezekana wewe ambaye umeokoka ulienda na rafiki yako, wote mlisikia injili yule aliyekuwa anahubiri, lakini wewe ukarudi nyumbani umeokoka, yeye akarudi nyumbani hajaokoka. Nini kimetokea? Wote mlisikia, lakini huyu ambaye ameokoka aliruhusu lile neno likafika mahali pa kuumba imani. Bila imani huwa hakuna kitu kinatokea, kinatokea baada ya kuamini. Hakitokei baada ya kusikia, kinatokea baada ya kuamini. Shetani apambani na kusikia, anapambana na kuamini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwani unafikiri nini kitakupeleka Wakristo jehanamu? Sio kwamba hawajui kwamba mbingu ipo, sio kwamba hawajui kwamba wokovu upo, lakini wamezuiliwa kuamini. Kwa sababu kinachotupa kuokoka ni kuamini. Wasije wakaamini wakafanya nini? Wakaokoka. Sio wasije wakasikia, wasije wakaamini. Kwa hiyo adui anapambana sana na mtu kufikia mahali pa kuamini, kwa sababu ukishaamini matokeo haya hapa. Lakini wakati umesikia bado hujaamini, hakuna matokeo. Msalimie jirani yako, mwambie mabadiliko yanaanza saa unaamini. Mwambie sio saa umesikia. Haleluya. Biblia inasema kilichowanyima Wayahudi kwenda na Mungu mpaka Kanaani ni kwa sababu hawakuchanganya lile neno Mungu aliloongea na Musa na imani. Wao walisikia lakini hawakuamini. Walioamini waliingia, ambao ni Joshua na Kalebu. Na katika kila mahali Mungu ana watu wamejizazia watakaokuwa mashahidi kwamba injili ilihubiriwa hapo mahali. Bwana asifiwe. Kalebu na Joshua waliingia ili wawe mashuhuda kwamba Mungu alichosema ilikuwa ni kweli. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akusaidie kuamini. Okay, tuendelee na mstari huo wa kitabu cha Waibrania tuliposoma sura ya 4 pale. Turudi hapo tusungume tena kidogo, tuendelee. Kuna mtu ninaongea naye. Jamani, kuna mtu anaelewa kitu ninaongea? Mstari wa 3 anasema hivi, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Sema sisi tulioamini. Mnafanya nini? Tunaingia. Kwa hiyo imani ni nini? Ni mlango wa kufanya nini? Wa kukuingiza. Sisi tulio imani tunaingia. Sisi tulioamini tunaingia. Kwa hiyo imani ni mlango wa kukuingiza mahali. Kabla hujaamini huwezi ingia. Ndio maana pambano kubwa sana la mtu wa Mungu ni imani yake. Majaribu yote yanayokuandama, kinachojaribiwa ni imani.
Ndivyo Yakobo anasema sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema maana kujaribiwa kwa imani yenu. Kwa hiyo kila jaribu linalenga imani ili kuidhoofisha imani. Maana hujamdhoofisha mtu kiimani, hujamdhoofisha bado. Bado ataenda mbele sana na ataenda juu sana wakati imani yake bado iko strong. Msalimie jirani yako, mwambie ukidhoofika kiimani, mwambie umedhoofika katika maeneo mengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ndio inayokupa Mungu atakufanyia nini na atakufanyia nini. Imani ikidhoofika, maisha yanadhoofika. Imani ikiwa na nguvu, maisha yanastawi. Kitabu cha Warumi, Warumi 14. Zalimia mwenzako, mwambie usiseme aliyokupa ndio aliyeninyima, mwambie kilicho kunyima ni imani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema imani inaamua kile Mungu atakachomfanyia mtu. Haleluya. Warumi sura ya 14. Imani ikiwa ndogo inakupa vitu vidogo. Imani ikiwa kubwa inakupa vitu vikubwa. Ndio maana lazima ukue katika imani. Ukikua katika imani, mambo makubwa yatatokea kwako. Bwana atukuzwe. Kitabu hicho cha Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msihukumu mawazo yake. Angalia mstari wa pili. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu wa imani hula mboga. Nini kinakulisha mboga? Imani. Nini kinakulisha vyote? Imani. Kwa hiyo Mungu anamhudumia mtu kwa levo ya imani yake. Ngoja tusome mstari wa pili, alafu turudi kwenye sura ya kwanza mstari ule wa 17 tuliosoma. Msalimie jirani yako, mwambie kuwa katika imani, vinginevyo utakula mboga sana. Mboga maana yake maisha duni. Ukiona mtu anakula mboga, mboga ndio kitu cha pesa ndogo sana. Mtu anaposhindwa kununua nyama, atanunua mboga. Atanunua mchicha. Kwani mchicha fungu ni shilingi ngapi? Msalimie mwenzako, mwambie hama kwenye hiyo imani ya mchicha, mwambie vinginevyo utakaa hapo sana, mwambie hama haraka hapo. Aliye na imani kubwa anakula vyote. Mungu anakupa vyote. Akiona imani ni ndogo anakupa mchicha. Ikimaanisha kwamba imani ndogo inaweza ikakuloga kabla ya mchawi. Ukafikiri ni mchawi amekupa hayo maisha, kumbe ni imani imekupa. Sio kila aliye na maisha duni amelogwa. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninayeongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie piga hatua kutoka hapo kwenye hiyo imani. Mwambie Mungu anataka akupe vyote. Lakini Mungu anaangalia imani, haangalii mtu. Haleluya. Okay, ngoja tusome pale kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 17. Sura ya 17. Anasema, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake, toka imani hata imani. Toka imani hata imani. Nimekuambia hivyo ni viwango vitofauti vya nini? Vya imani. Toka imani hata imani. Okay. Imani ya chini inakupa mchicha. Toka imani hadi imani. Imani ya juu inakupa vyote. Kwa hiyo Mungu atakufanyia nini? Kinachomruhusu Mungu kufanya ni kiwango cha imani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kuza imani yako katika Bwana, ili Mungu akuamini kwa vyote. Unataka kuaminiwa kwa vyote? Kuza imani, kuza imani. Haleluya. Haleluya. Kitabu hicho cha Mathayo. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 12. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsii akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa amepoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe kuingia chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona, kwa maana mimi nami ni mtu mwenye niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda huenda, huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanya. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Msalimu mwenzako, mwambie fanya uwe na imani ambayo hata Yesu mwenyewe atashangaa. Unajua Yesu alikutana na imani ambayo alisema, wow, sijawahi kukutana na imani hii tangu nikanyage Israeli. Nimekutana na imani iliyonishangaza. Anasema ni nene tu, nitamke tu neno. Anaamini kwamba neno langu linaweza likaenda kumfanya mtu akawa mzima aliyoko kitandani. Hii ni imani isiyo ya kawaida. Sio mtu anayetaka kuwekewa mkono, anasema nena tu, neno lako linatosha. Neno lako linaamini kwamba likifika kwa yule mgonjwa, saa hiyo hiyo atapona, atainuka, atakuwa mzima. Bwana akasema, sijaona imani kubwa namna hii. Najua kitu Yesu alichosema, alisema iwe kwako kama ulivyoamini. Unajua saa ile ile yule mgonjwa kule akapokea uponyaji. Nini kilisababisha uponyaji? Imani ni mlango. Ulifungua mlango wa uponyaji kusafiri mpaka pale mgonjwa alipo. Wewe nikwambie, unaweza ukamfanya Mungu aende mahali popote unapotaka Mungu akafanye, ili mradi imani yako inaruhusu. Bwana asifiwe. Huyu anapokea uponyaji kwa niaba ya mgonjwa. Sio mgonjwa ameamini, ni bosi wake. Sangine kukaa kwa watu wanaomjua Mungu ni raha. Ile kijana ingeweza, inawezekana angekata moto. Angekufa yule kijana. Lakini bahati nzuri akawa na bosi anamcha Bwana, anamjua Yesu vizuri. Akamwendea Yesu, akamwambia, Bwana, ninaomba uniponye kijana wangu. Yesu akamwambia, nakuja. Alipata kibali cha ajabu sana. Yesu alikuwa aendi mahali ni mahali. Akamwambia, nitakuja. Akasema, bwana mkubwa, sistahili wewe uingie nyumbani kwangu. Sistahili. Mimi ni mkuu wa majeshi, nina askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda uenda, huyu ufanya hivi ufanya, na wewe ninajua neno lako ni mamlaka. Kama nikimwambia askari njoo anaenda, na wewe ukiliambia neno lako nenda kufanya, na lenyewe litaenda. Akamwambia, wewe sema neno tu, sema neno. Neno lako linatosha, hata nisipokuona neno lako linatosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema imani kubwa inachukua mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Hebu inua imani yako, Bwana na mambo makubwa kwa ajili yako. Bwana na mambo makubwa pale mbele. Hey, imani yako inaenda kuinua mambo makubwa. Utaenda kuinuka kihuduma, utainuka kiuchumi. Mambo makubwa yatapita kwako. Amini tu, yote yawezekana kwake aaminie. Sema amina. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Salimia jirani yako, mwambie yale mambo yanayokusumbua, mwambie amini tu. Kuna mtu mmoja alikufa. Na alipokufa akakaa kaburini siku 4. Dada yake akaenda akamwona Yesu.
akamwambia bwana nasikitika sana ungekuepo kaka yangu asingekufa ungekuepo kaka yangu asingekufa akamwambia amini tu najua maana yake alisema hivi imani yako ni mlango wa kaka yako kufufuka nipe imani yako kaka yako atafufuka amini tu unajua wakaenda sasa walipofika kaburini kumbuka alishamwambia amini nataka imani yako kuwa mlango alipofika kaburini akasema ondoa jiwe yule aliambiwa amini akasema bwana ananuka sasa unajua imani imesha paralyze bwana akaistua imani tena akakwambia sikukuambia ukiamini utaona utukufu wa bwana ni kama anamwambia rudisha imani nataka kufanya mambo makubwa hapa rudisha imani niruhusu kufanya mambo makubwa hapa ghafla Martha akarudisha imani unajua aliporudisha imani Yesu akasema Lazaro toka huko nje nimepata imani ya dada yako toka huko nje msalimie jirani yako mwambie mruhusu Bwana kufanya mambo makubwa haijalishi Lazaro ananuka anatakiwa aweko Martha dada yake mwenye imani nakwambia imani itasababisha kile kinachonuka kionekane mbele za watu kimeinuka tena anatembea tena anaishi tena inawezekana maisha yako yako flati kabisa haijalishi maisha yako yako flati endelea kuamini inawezekana wanadamu wamekukatia tamaa Mungu hajakukatia tamaa endelea kuamini tu nakwambia Lazaro wako atafufuka na watu watamuona na watu watakushangaa kama ndio yule ulikuwa kabisa uko zero saa hii uko mahali pa juu Bwana amekuinua Salimia jirani yako mwambie endelea kuamini hata kama vimesokotana endelea kuamini hata kama hapaeleweki endelea kuamini imani itaathiri mazingira yatafanana na Bwana Mungu anataka imani yako kama mtaji wake mpe Mungu mtaji wa imani sikiliza nikwambie Jamani biashara kubwa inahitaji mtaji mkubwa. Biashara ndogo inahitaji mtaji. Kama unataka biashara kubwa na Mungu weka imani kubwa mkononi. Mpe Mungu imani kubwa. Atafanya mambo makubwa na hiyo imani. Hakuna kinachoshindikana wakati imani iko mahali pake. Siku moja mtu mmoja akamfuata Yesu. Akamwambia ukiweza waweza kumponya mgonjwa wangu. Bwana akashangaa akasema umesemaje? Nikiweza. Najua alimgeukea akamwambiaje? Yote yawezekana kwake aaminie. Yana anamwambia sio kwamba yanawezekana kwa sababu mimi ni Mungu. Ah. Kwa yoyote aaminie. Yote yawezekana kwa nani? Yeye aaminie. Anasema hata ukiwaambia mlima ng'oka sasa nenda baharini na usio na shaka moyoni mlima utatii. Shida kubwa ya mambo makubwa kutokea ni kwamba saa nyingine tunasita sasa tukiongea. Bwana asifiwe. Nyakati hizo nikiwa mchanga nilisoma Biblia kwamba tutafufua wafu. Nishawifanyia ndo jaribio. Lakini nilifanya jaribio nikiwa na imani ndogo. Hata nikienda mbinguni nitamwambia Yesu kwa kweli nilifanya jaribio. Hata kama alikujibu lakini nilifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilifiwa na rafiki yangu nikamwambia wazazi wake hebu tuingie watatu tu. Nikasema tukiingia wengi isipojibu nitaona aibu. Lakini nikiingia na ndugu zake tu hapo na tutakuwa tuko watatu. Na wanyewe watajua tu kwamba mtumishi amejaribu. Nikaenda nikabandika mkono kwa jina la Yesu. Uwe hai. Lakini kumbe kaimani na kenyewe kalikuwa dhaifu maana nilikuwa nasema asipoinuka. Yaani wakati nikiingia nasema asipoinuka. Si nimesha sita. Kwa hiyo ninaenda nikisema asipoinuka. Kwa hiyo ndio maana hata nilichukua watu wachache maana asipoinuka. Sasa Mungu ameshasoma imani kwamba haiwezi tena ile kazi. Kwa sababu imesha sita.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie refusha imani yako. Mwambie refusha imani yako. Mwambie itakuletea mambo makubwa sana. Refusha imani. Haleluya. Haleluya. Sema aliye na imani anakula vyote, ila aliye dhaifu Mungu anampa mboga tu. Hama hayo maisha ulionayo, na mahali pa kwanza pa kuanzia, anza kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, namna ya kukuza imani, namna imani inavyokuwa, au namna ya kukuza imani. Imani ya kimungu inakuwa kwa namna kuu mbili. Hapa nitaenda polepole sana ili uweze kunipata, kwa sababu hapa ndipo mahali pa msingi pawe kukua kiimani. Imani ya kimungu inakuwa kwa namna kuu mbili. Inakuwa kwa namna kuu mbili. Kwa sababu kuna namna kuu mbili za imani kiroho. Imani inakuwa kwa kusikia. Namna ya kwanza, imani inakuwa kwa kusikia. Kwa kadri unavyozidi kusikia, imani yako inazidi kukua. Mungu asifiwe. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 10. Mstari ule wa 17. Anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sema imani huja kwa kusikia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Chochote unachosikia kinaathiri imani yako kwa mema au kwa mabaya. Kile usikiacho kinaenda kinatengeneza imani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna imani ya kawaida kabisa, ya mambo ya kawaida ambayo watu wanaamini hata hivyo vitu hawajawahi kuona. Mlima mkubwa kabisa duniani unaitwaje? Everest, sio? Nani alishawahi kwenda kuona? Lakini wote tunaamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo shule ilikufundisha. Yaani unaamini na una ujasiri wa kumwambia mtu mlima mkubwa kabisa duniani ni Everest. Na unaongea kwa confidence. Hujawahi kuona. Ila unaweza ukautetea kwa maneno kabisa, kwa sababu uliaminishwa kwa kusikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ziwa lenye kina kikubwa kabisa Afrika ni ziwa gani? Tanganyika. Lakini kuna maziwa mengine makubwa. Kwa nini unaamini? Kwa nini ushawahi kuteremka kule chini? Umeambiwa. Imani chanzo chake ni kusikia. Ndio maana mtu akikuamanisha mtu ni mbaya, utaanza kumchukia, wala sio kwa sababu umekaa naye. Umeaminishwa tu. Fulani ni mbaya. Fulani ni mbaya. Hujawahi kumuona,
lakini ukimwangalia siku ukikutana naye ukaambia huyu ndio yule fulani mbaya, hata umsalimi unaamini ni mbaya. Kusikia inaweza ikawa sumu au ikawa dawa. Salimia mwenzako mwambie kusikia inaweza ikawa sumu ndani ya mtu au ikawa dawa ndani ya mtu. Kusikia inaweza ikaua kitu na kusikia inaweza ikaponyesha kitu. Kusikia inaweza ikashusha kitu na kusikia inaweza ikainua kitu ndani ya mtu. Kwa kadri unavyosikia ndivyo imani yako inavyoinuka. Mungu akitaka kufanya, nisikilize vizuri sana. Nisikilize vizuri sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fungua kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Nyakati wa pili sura ya 20. Mstari wa 20. Hiyo habari imetoka kwenye kitabu cha hicho hicho cha Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 14. Ukitaka kusoma vizuri soma 14 mpaka 20, lakini kwa ajili ya muda nitasoma mstari wa 20. Hawa ni wana wa Israeli walipokuwa vitani. Na ukisoma sura ya mstari wa kwanza, walikuwa wanapigana na majeshi ya ajabu. Majeshi ya ajabu. Jeshi kubwa sana la nchi zaidi ya moja wamejikusanya kuja kupigana na Yuda na Yoshafat. Wale watu walipoona lile jeshi namna lilivyo, walikimbilia kwa Mungu kwa njia ya maombi. Yoshafat akaitisha maombi. Watu wakakaa kwenye maombi wakaanza kuomba. Katikati ya maombi unabii ukatoka. Bwana akasema hiyo vita sio yenu, hiyo vita ni ya kwangu. Alafu Mungu anamwambia msiende kupigana, niwekee waimbaji waniimbie. Waimbaji kwaya ilipoanza kuimba, Mungu akaenda kwenye kambi ya adui. Akaenda akapiga maadui kule akawamaliza. Lakini ngoja nikwambie kitu Mungu alichosema. Alisema kwenye mstari wa 14 na wa 15 anasema, ndipo Yahazaeli mwana wa Zakaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yaeli, mwana wa Matania, Mlawi, wa wana wa Asaf, akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme wa Yoshafati, Bwana waambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita sio yenu bali vita ni ya Mungu. Angalia mstari wa 20 sasa. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jango la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda nanyi mkao Yerusalemu, mwaminini Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kuna kitu nataka uone hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yoshafati anarejea unabii uliotoka katikati yao. Anasema ili tuweze kuona mafanikio ya vita tunayoenda, tushike kila ambacho Mungu alinena kwa kinywa cha nabii saa kinena. Najua maana yake. Kile Mungu amenena ndicho kimebeba kile Mungu anaenda kutenda. Ukitaka kujua Mungu anaenda kutenda nini, angalia Mungu anaongea nini. Kile Mungu anaongea kishikilie kwa kukiamini. Yoshafati anawaambia msipoteze imani kwenye kile Mungu alichonena na sisi kwenye maombi. Shikilieni kile Mungu amenena. Aminini yule nabii wa Bwana aliyeshukiwa na roho akanena. Aminini hicho, maana ndivyo tutakavyokwenda kufanikiwa tunakokwenda. Wewe nikwambie, ukipoteza kitu Mungu alichonena, umepoteza mafanikio yako tayari. Shika kitu Mungu amenena. Nakwambia kile Mungu amenena kitatengeneza mafanikio ya kile Mungu anaenda kukufanikisha. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kuna siku moja kulikuwa na njaa katika Israeli. Ile njaa ilikuwa njaa ya ajabu sana. Watu walikuwa wanakula kichwa cha punda. Sio nyama ya punda, kichwa. Wanakigonga-gonga hivyo alafu wanatengeneza supu. Ilifika mahali wale wafuga njiwa, mavi ya njiwa yanapekechwa yanakuwa uji. Watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa. Ilifika mahali mpaka wamama pamoja na utungu wa kuzaa walikula watoto wao. Mfalme akamtafuta Elisha, akasema yuko wapi Elisha? Wakaenda kumtafuta Elisha. Elisha
alipofikiwa akamwambia nenda mwambie mfalme kesho saa kama hii unga mzuri utauzwa Samaria. Saa kama hii. Kumbuka ni leo, kesho unga unauzwa. Unga unatoka wapi wakati hatuna mawasiliano na mtu yote wa kutuletea unga? Mungu akishaongea, shika kile Mungu ameongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule waziri wa kilimo aliyokuwa anashughulikia chakula akamwambia Elisha, Elisha unanichekesha. Hivi huyu Mungu angetengeneza huko mbinguni kama Mungu anakuaga na kilimo huko mbinguni, alafu akashusha magunia ya mahindi kutoka mbinguni. Hichi kitu kinafaa tu kesho tu tuwe na unga. Najua Elisha alimwambiaje? Utaona ila utakula. Napenda jitu linalojiamini. Anaamini kile Mungu ameongea kwamba Mungu atafanya kama alivyonena. Akamwambia utaona kwa macho, lakini hutaonja unga, hutaonja ugali. Kwa sababu najua yule aliyenena. Ngoja nikwambie, Mungu akishanena, hakuna cha kumzuia asifanye. Na Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Mungu analiangalia sana neno la kinywa chake ayapate kulitimisha. Unajua ilipofika saa ya Bwana kwenda kutengeneza mazingira ya unga kuuzwa, Mungu alitumia wakoma. Wale watu ambao hawajui hata kutembea vizuri. Mungu kikosi chake cha kupigana vita kilikuwa ni wakoma. Alitumia miguu ya wakoma kwenda kuwashtua Washami. Mungu akikwambia ninakubariki, acha kuwaza wewe. Mungu anajua na barabara ya kupita mpaka akufikishie hicho kitu alichosema. Anaelewa. Shida saa nyingine akili inajumlisha inatoa na kugawanya inakosa mahesabu. Ndio maana Mungu akiongea tunaishi kwa imani. Tunaamini kile Mungu ameongea. Kitatokeaje? Mungu anajua aliyenena. Kitatokea saa ngapi? Anajua yeye aliyenena. Akamtumia nani? Anajua yule aliyenena. Lakini ninachoamini alichosema kitatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie amini kile Mungu ananena. Mwambie ndivyo utakavyofanikiwa. Mafanikio ya wana wa ufalme yanaambatana na sauti ya Mungu. Mungu akinena sio sauti ameleta, ni mafanikio ameleta. Ninaongea na mtu mmoja. Sema imani. Huja kwa kusikia. Haleluya. Mungu anapotaka kutenda jambo, lazima kwanza aongee. Na anapoongea, anaongea kwa lengo la kutengeneza imani kwa mhusika. Bartimayo kipofu alisikia habari za Yesu. Hamuoni lakini alisikia. Si unajua sikio ndio linasikia, sio jicho eh? Alikuwa kipofu. Akasikia, jamani, kuna mwanaume ametokea Israeli. Anafanya miujiza huyo. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wafu wanafufuka. Alafu akasikia anapita hapa leo. Hey! Unajua alijipanga barabarani. Haoni. Anajipanga barabarani. Hajui ni nani anapita, lakini ameshaamini leo ni siku ya muujiza wangu. Aliposikia watu wanapita wengi, akaishi, akasema inawezekana katikati ya watu Yesu yupo. Akaanza kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unajua wakaenda watu wakamnyamazisha. Wewe, nyamaza. Uwezi nyamazisha imani ya mwenye imani wewe. Ainyamazishwagi imani ya mwenye imani. Uwezi iweka imani ya mwenye imani mfukoni kwako. Itatomoka, itatoka, itaenda. Msalimie jirani yako, mwambie uwezi kuninyamazisha. Unajua kuna watu wanatishiaga watu, uwezi tishia imani nyau. Imani huwezi itishia. Unajua wanamwambia nyamaza. Akasema siwaiti nyie, namuita Yesu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa kadri anavyonyamazia ndivyo anavyopiga kelele. Yesu anaiheshimu imani. Aliposikia kelele ya yule kipofu, akasimamisha mkutano. Akawaambia mleteni. Unajua wakaenda wakamwambia,
anakuita sasa, anakuita. Wale wale waliokuwa wanamzuia, ninaomba uwe ngangari wa imani. Wale wanaokufanyia vya kukufanyia, baada ya muda watakuunga mkono tu. Sawa, unapotaka kwenda mahali, wewe ndio unaona unakokwenda. Wengine hawaoni. Wakipiga kelele wewe kaza mwendo. Wakipiga kelele wewe endelea. Wakisema wewe endelea. Sasa ukifika watakuja kukupigia makofi. Kwani Elisha aliambiwaje na wana wa manabii? Bali mumkatisha tamaa, wewe bwana wako anaondolewa leo. Akasema najua yote, nyamazeni. Akakutana na wengine wanasema, wewe unajua kwamba bwana wako leo anaendelea? Akasema najua, nyamazeni. Nyamazisha kila kitu kinachotaka kuvunja moyo imani yako. Kinyamazishe mpaka ufike kwenye destiny yako. Mwambie mwenzako, hakikisha unafika kwenye destiny yako. Hatima yako imebebwa na imani yako. Elisha alikuwa ana kitu anaamini kwamba akifika mwisho na mzee kuna kitu atachukua. Alitembea safari ngumu lakini ya imani, akiamini kwamba ule upako wa mzee aendi nao mbinguni, nitahakikisha nimeuchukua wote. Manabii wengine huko wanamtabiria ni kweli, lakini anasema pamoja na kwamba mnanitabiria, ninajua ninachokifuata, ninaamini kitu ninachokwenda kukichukua. Unajua, alienda akakutana na bahari, akakutana na mto Jordan. Mto Jordan ukikauka kwa kukaushwa na muujiza kupitia Elia, anakuja kuvukaje? Unajua ni kama alijiriziki, alijitoa sadaka kwamba kuliko nikosi ninachokifuata, heri nipate lakini nibaki ngambo ile. Kuna siku mto utapungua alafu nitapita, lakini nikiwa nimechukua. Najua yule mwanaume alienda mpaka mwisho. Alipoenda, Elia akamwambia, kwa kweli nimeiona imani yako, umekaza mwendo na mimi kwa muda mrefu, omba chochote utakacho nitakupatia. Ile jamaa alikuwa linajiamini, hajasema omba kwa Mungu, omba kwangu. Chochote utakacho kabla sijaondoka. Najua Elisha akamwambiaje, ninakuomba roho yako mara hii mara mbili. Yaani huo upako wako unaotembelea ambao nimekuwa na wewe ukinishangaza, nataka mara mbili. Nataka niwe kifaru kuliko wewe. Mzee akamwambia, umeomba kitu kigumu. Umeomba kitu kigumu, lakini ukiniona nikiondoka umepokea. Nafikiri ule kijana kama ilikuwa ni usiku alikesha. Anaangalia, akiona tu unyazo umetikisika, nafikiri ni mzee anaondoka. Hamadi gari linakuja, kijana amemuona mzee anaondoka. Akamwambia, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Akasema, umeniona mwanangu, chukua koti. Ule jamaa alikuwa aondoke na koti. Hakuvulia koti pale chini, alivulia koti angani. Kimaanisha alikuwa aondoke nalo. Aliposikia kijana wake anamuita, akamwambia, okay, kijana wangu, umeniona koti hilo. Ili approve kwamba sasa upako umeshaingia. Alipofika mto Jordan, ndio liko jaribio la kwanza. Jaribio la kwanza. Kavua koti. Kapiga, yuko wapi Mungu wa baba yangu Elia? Pa! Akaona maji yamepisha, akasema upako ninao. Pako ninao. Pako ninao. Pako ninao. Unajua wale waliokuwa wanamwambia, unajua bwana wako anaenda kuchukuliwa, walipomwangalia wakasema, "Oh, roho ya Elia iko juu ya Elisha." Sasa hiyo wanaanza kumpongeza. Roho ya Elia iko juu ya Elisha. Unajua walienda wakajiunga na Elisha akawa baba yao. Kile chuo kilichokuwa kinasimamiwa na Elia ndo alikuja kukisimamia Elisha. Kilikuwa chuo cha wana wa manabii. Siku moja walikuwa wanaenda kwenda kukata miti ya kuongeza ile territory yao. Mmoja akatumbukiza chumba kikatokea. Chumba kilipopotea kwenye maji, Elisha akakata mti. Upako ni kitu ingine. Salimu mwenza kumambia, upako ni kitu ingine. Kata mti. Alafu akamwambia, kimenondokea wapi? Hapa. Akatupa mti. Chuma kikaja juu. Mti na chuma wapi na wapi? Bwana asifiwe.
lakini huo upako aliuchuchumilia kwa imani. Ninaomba usichoke kuchuchumilia, ruhusu imani yako tu iende. Inawezekana sio leo, inawezekana sio kesho, lakini nakwambia kabla hujaondoka duniani utafanya mambo yale Mungu aliyokukusudia. Sema amina. Kabla hujaondoka Mungu atafanya kitu na wewe. Msalimie mwenzako, mwambie usikate tamaa. Mwambie chuchumilia tu. Chuchumilia. Chuchumilia. Sasa ukichuchumilia vya kukatisha tamaa vingi vipo. Wakati ukitaka kuishi kwa imani, ziba masikio ya nje, ruhusu masikio ya ndani tu yamsikie Bwana. Maana vya kukukatisha tamaa nje viko vingi. Mazingira ya kukuhubiria yako mengi. Funga macho ya kimwili, ziba masikio ya kimwili, ruhusu lile sikio la rohoni la kumsikia Bwana. Mwisho utafika mwisho mzuri sana. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuishi kwa imani. Sawa, ukitembea kwa imani, usiangalie mazingira. Sawa, ukiishi kwa imani, usisikie watu wanaokukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakina saba ni Balati na Tobia ambao ukianza kitu wanasema hiki hata kipanda mbuya kitadondoka. Wataona kama mbuya atadondosha. Najua kuna watu hawajui kutia moyo. Ni mawakala wa kuvunja moyo. Hallelujah. Msalimie jirani yako, mwambie wakati unaenda mahali usisikilize sauti za kigeni. Shika kile Mungu amesema na wewe. Imani huja kwa kusikia. Ukisikia, shikilia ulichosikia. Ninampenda Joshua na Kalebu. Walishikilia kitu Mungu alichoongea miaka 40 hawajakipoteza. Miaka 40. Wengine wote wamepoteza kasoro wao wawili. Wanasema pamoja na jangwa, pamoja na nyoka wa moto, pamoja na tunakula kwa shida, Mungu ni mwaminifu kwa kile alichonena. Waliendelea kushikilia hicho. Na Mungu akasema kwa imani hii, nyie mtaingia Kanaani. Salimia jirani yako, mwambie shika mpaka mwisho. Hallelujah. Hallelujah. Namna ya pili ya imani kukua. Imani inakuwa kwa kusikia. Kwa kadri unavyozidi kusikia, ndivyo imani inavyokuwa. Lisha imani yako sana kwa kusikiliza. Saa hii tunamshukuru Mungu, wale wenye smartphone, zile simu za kijanja, unaweza ukaingia YouTube, ukaingia Facebook au mitandao mingine, ukakuta mahubiri ya kutosha yako kule ndani. Japokuwa chagua sana ni chakula gani ule uko ndani. Lakini kwa kweli Mungu ameweka watumishi wengi wa Mungu wako huko ndani saa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiasi ambacho hata ukiwa kazini saa una kazi zinakumnani, unaweza ukaanza kusikiliza. Ili mradi tu na bando. Ukaanza kusikiliza na chakula na kiroho chako kikaendelea kukua na kuongezeka. Kitu kingine, uwe msomaji wa Biblia na wa vitabu vingine. Bwana asifiwe. Kwa kadri unavyosoma unakuza imani yako. Hiyo ni imani inayokuja kwa njia ya kusikia. Namna ya pili ya imani ni imani inayokuja kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Imani ya uvuvio. Kwenye Biblia inaitwa karama, inaitwa roho ya imani au karama ya imani. Imani ya uvuvio kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9. Hii ndio imani nitakayoisungumzia sana. Kwa sababu watu wengi sana wanashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu imani hii inakuwa dhaifu. Kuna mtu amesoma Biblia na kwa kweli, yani ukiongea tu mstari anakuambia huo mstari uko kitabu fulani. Ukiongea tu anakuambia mstari huo uko kitabu fulani. Lakini angalia ile mistari aliyokariri haijasaidia maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hizi imani mbili zinafanya kazi kwa kutegemeana.
Ukifeli kwenye moja, nyingine na nyenyewe inafeli pia. Ni kama miguu. Miguu inatembea kwa kutegemeana. Mguu wa kuume na wa kushoto unatembea kwa kutegemeana. Bwana asifiwe. Mtu aliye na mguu mmoja hana spidi sana kama mtu mwenye miguu miwili. Na imani ya uvuvio na imani ya kusikia vinaenda kama miguu, kama mguu wa kuume na mguu wa kushoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorinto, alafu tukaombe. Leo tunataka tuwe na muda kidogo wa kuomba. Naomba pia kwa ajili ya wagonjwa siku ya leo. Na yule mwenye imani ya kupona ataondoka na uponyaji wake sasa hivi. Na kama una mgonjwa nyumbani utamkuta akiwa mzima kabisa kule nyumbani. Hallelujah. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9. Aina ya pili ya imani ni imani ya uvuvio. Inaitwa imani ya karama au roho ya imani. Ni imani ya karama au roho ya imani. Hii ni ya muhimu sana katika kufanya mambo makubwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakorinto hiyo sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo roho yeye yule, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yeye yule mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kisoma hapo juu anasema kuna tofauti za karama lakini roho ni yeye yule. Pana tofauti za huduma lakini Bwana ni yeye yule. Pana tofauti za kutenda kazi bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote kwa wote. Sasa anazungumza juu ya aina ya karama za Roho Mtakatifu. Na katika moja ya karama za Roho Mtakatifu ni karama ya imani. Karama ya imani. Ngoja nikwambie, mpaka usome Biblia ukreate imani ya kufufua na kumuinua kiwete, itachukua muda. Umesikia kitu nimesema? Utafanya nini? Itachukua muda. Wewe nakwambia, kuna mtu amesoma hii Biblia na kuirudia zaidi ya mara 10 hivi. Lakini bado hawezi kufufua. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Bwana asifiwe. Ili Mungu afanye mambo makubwa na wewe, anakupa nyenzo ya imani inayotoka kwake moja kwa moja. Sio ile unayosoma Biblia peke yake. Anakupa kitu kinachoitwa karama ya imani. Karama ya imani ni imani inayofanya kazi kwa viwango vya Mungu ndani ya mtu ili kufanya zile kazi ambazo Mungu anataka azifanye kupitia huyo mtu. Bwana asifiwe. Na kuna watu wachache kwenye Biblia ambao Biblia imewaonyesha wakifanya mambo ya ajabu ya kushangaza. Lakini ni karama ya imani ilikuwa inafanya kazi ndani yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii karama ya imani ni uvuvio wa Mungu ndani ya mtu unaomwezesha kuamini bila kusita, kufanya mambo makubwa ambayo yako nje ya akili ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Hivi nikuletee kiwete, yuko kwenye wheelchair, amekaa hivyo miaka yote tangu kuzaliwa. Imani ya kawaida itamuinua? Imani ya kawaida itamuinua? Haiwezi kumuinua imani ya kawaida. Inahitajika imani iliyo juu ya imani kufanya tukio la aina hiyo. Na mtu mwenye hiyo imani, ule utendaji unakuwa mwepesi sana. Najua anafanya kana kwamba ni kitu kidogo sana. Kuna mtu mmoja sahi hayuko duniani, alikuwa na imani ya ajabu. Kwa kweli nimetembea, nimeona watu wenye imani, lakini huyo mtu imani yake ni... unajua mtu anakuja, mifupa amepata ajali, mifupa imesagika, imekusanywa hivi. Unajua yeye aombi, anaenda anatikisa mkono hivi. Akitikisa mkono hivi, ile mifupa inaunga,
bila kukosea, inaunga. Baada ya wiki unakuta mtu anatembea kana kwamba hajawahi vunjika. Anaenda mtu avai nguo, ameliwa na kansa mwili mzima, hawezi vaa nguo. Aombi, ananyosha tu mkono hivi. Alafu baada ya mwezi, unakuta yule mtu hana hata toni la kansa. Siku moja alikuja mtu yuko kwenye gari, hawezi kutikisika, ni kama marehemu hivi. Alienda tu akamlalia hapo kifuani hivi. Alafu akatoka. Yule mtu akatoka kwenye gari akatembea. Hivyo sio vitu vinafanyika kwa mtu kusoma Biblia. Hiyo ni imani maalumu inayofanya kazi ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa na wewe, anakupa imani ya level ya mambo hayo. Na unafanya bila kusita kwa sababu imani yako inaruhusu. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Sema imani ya karama ni kwa ajili ya kufanya mambo yaliyoko nje ya uwezo wa mwanadamu. Kuna kitu kiletewa, wewe unashindwa. Mwenye karama ya imani akikiona anacheka. Kwake ni kitu simple. Mtu mwenye karama hii achanganyikiwi na hali anayokutana nayo. Hivi kuna mtu anaongea naye? Unamkumbuka Paulo? Alikuwa kwenye mkutano wa usiku. Mtu mmoja anaitwa Eutiko akaanguka kutoka gorofani. Kufika chini amekata moto. Amekufa. Alafu unajua anaenda anamshika tu hivi anaomba, alafu anamwacha hapo, anarudi anaendelea kufundisha. Ghafla yule marehemu ananyanyuka anakuja kwenye kipindi. Solution ya kusoma hiyo habari. Bwana asifiwe. Soma mbali, alidondoka akafa. Paulo hakuruhusu watu kupiga yowe. Alienda pale akamwambia Mungu, nakushukuru maana uhai wa huyu mtu bado upo na utamrudisha. Mimi naenda kuendelea na kipindi. Amen. Akamwacha hapo bado amelala, moyoni anaamini ameshafufuka. Ile imani ikachukua uhai kule mbinguni ikamrudishia Utiko. Mungu akamwambia nenda kwa Paulo ila aendelee na huduma mpaka akuone. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Very simple, very simple. Dorikasi anakufa, Petro anaitwa. Angalia mahali alinena kwa lugha pale. Imani tu. Dorikasi ghafla akapiga chafya. Petro siku moja akaenda kwa mtu mmoja anaitwa Ainea. Ameparalyze mwili mzima. Unajua alipofika pale akamwambia Ainea, Bwana akuponya. Watumishi wa Mungu watakuwa mashahidi kwangu. Ninaomba soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Sijawahi kuona mahali mitume wamemwomba Mungu aponye mtu. Walikuwa wakifika wanamuinua mtu. Wakifika wanamuinua mtu. Wakifika wanamuinua mtu. Wakifika wanamuinua mtu. Yaani wao walikuwa watoi jasho kufanya miujiza. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema karama ya imani inafanya mambo makubwa kirahisi sana. Yaani mambo makubwa lakini kirahisi mno. Mtu mwenye karama hii huwa struggle. Alafu mtu mwenye imani hii sio kwamba anafunga sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, nikisha kupa bilioni moja, hauhitaji kufunga sana ili uweze kutoa
milioni 200. Kwani bilioni moja, milioni 200 ni nini kwenye bilioni moja? Si unachomoa tu hivi. Mungu akisha kuwekea vitu, ustruggle sana kuvitoa kwa sababu viko ndani yako. Viko ndani yako. Kuna mwingine atafunga sana ili afanye kidogo sana. Lakini yule mwenye hivyo vitu ni kama anavitoa maana vimewekwa ndani yake. Ndivyo karama ya imani inafanya kazi. Wewe unafanya kirahisi kwa sababu kiko ndani yako. Asiye na hicho kitu akastruggle sana ili apate namna ya kufanya. Lakini mwenye kitu astruggle anatoa tu kwa sababu kiko ndani yake. Inaitwa karama ya imani. Sema karama ya imani. Sema karama ya imani. Na Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa na wewe, lazima akupe hii karama. Hii karama mtu mmoja wapo aliyetembea nayo ni Musa. Musa asingeweza ile vita ya Misri kama asingekuwa na karama maalum ndani yake iliyokuwa inampa kumwamini Mungu. Wako wawili tu wanashindana na taifa. Unashindana na serikali yenye jeshi. Jamani, yule mtu alikuwa anashindana na mtu, alikuwa anashindana na serikali. Mwenye nchi ndio anaenda kwake. Anaenda kwa mwenye nchi anamwambia, Mungu ameniambia anataka watu wake. Wote mwambie mwenye nchi hivyo. Kajaribu kumwambia Salimi hivyo uone. Bwana asifiwe. Lazima uwe na kitu cha ziada kinachotiisha yule anayekusikiliza akusikilize. Nakumbuka jamaa anayezungumza hapa alikuwa wanted, amesha huku. Lakini yule jamaa anakuja na upako wa ajabu. Wamesahau kifo cha mtu wao aliyeuawa na huyo jamaa, wanaanza kumsikiliza. Hakuna akiwa wa kawaida. Kama mfalme, Mungu amesema wapi watu waende? Akasema Mungu ni nani? Akamwambia nitakutambulisha kwamba Mungu ni nani. Angalia hii fimbo yangu. Wewe ka fimbo kawaida kama itatoa. Karama ya imani. Weka fimbo chini kama nyoka. Fomba akasema usilete utani, wachawi njoo, na yao akaweka. Lakini imani haiwezi kushindwa. Mchezo wa Mungu ukawa mkubwa kuliko mchezo wa shetani. Nyoka akamezwa wote. Ili Mungu abaki akiwa Mungu, kwamba ni Mungu katikati ya miungu. Nyoka wote wakamezwa. Alafu baada ya kumezwa nyoka wote wa kichawi, ile fimbo ikageuka kuwa fimbo. Sijui wale nyoka wa kichawi walienda wapi. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Ile ngoma Musa aliicheza mpaka wachawi wakainua mikono, wakasema hiki ni chanda cha Mungu Farao. Hiki sisi huu mziki hatuwezi, ni chanda cha Mungu hiki. Hatuko tayari, tunaomba tujiuzulu kwenye kazi uliotupa. Wewe unatikisa wachawi mkiwa wawili tu, wachawi wa nchi. Wewe mchawi tu akidongoja na kuwa na kuwezesha. Salimia mwenzako, mwambie wewe unawezeka kwa ajili ya mchawi wa kitongoji. Yule wa kitongoji hata shetani amjui. Yaani hata hajawahi kuonana na shetani yule wa kitongoji. Yule jamaa alikutana na wachawi wale waliobobea, ndio Farao anawategemea. Na wenyewe wakainua mikono wakapiga saluti. Akasema hiki ni chanda cha Bwana. Uwezi fika hapo kama una imani ya kawaida. Ni ile imani ambayo ikishasimama hakuna mwenye uwezo wa kuitikisa. Sema Bwana Yesu nipe imani hiyo. Hiyo imani ukiwa nayo ukisema wewe mchawi utaliona jua leo. Ndio alikuwa nayo Paulo, akamwambia wewe Elima mchawi, mwana wa uovu, utaliona jua. Anamaliza kuongea jamani kipofu. Liwali Selegio alipoona hivyo akainua mikono akasema namtaka huyo Yesu. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Sema karama ya imani inafanya yasiyo ya kawaida kwa njia rahisi sana. Sasa hii tunaichochea, ile ya kwanza tunaichochea kwa kusoma na kwa kusikiliza. Hii tunachochea kwa maombi.
Ngoja nimalizie hapo alafu tukaombe. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe nikwambie kweli, fanya jaribio. Ukikaa wiki moja hujaomba serious, imani yako inaanza kuwa chini. Sasa umeomba vizuri, imani yako inajiamini, chochote kikija naweza. Haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo alafu tukaombe. Nina mengi ya kuongea na wewe lakini muda ni ukuta. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka 21 alafu tutaenda kuomba. Nitaenda kujibu maswali yale matatu dakika chache. Alafu tutaenda kuomba. Kuna mtu nimeongea naye jamani. Kuna mwana wa ufalme mmoja nimeongea naye. Imani ya uvuvio au imani ya karama, ili iendelee kuwa na viwango vizuri, inahitaji mtu aendelee kuomba kwa viwango vizuri. Imani hii tunaikuza na kuishikilia kimaombi. Ndio maana huwezi kufanya kazi kubwa na Mungu kama wewe sio muombaji. Mtu ambaye sio muombaji atafanya mambo ya kawaida sana. Mungu anapotaka kufanya mambo ya kipekee, atakuita kwanza kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tusome hapo alafu tukahitimishe. Nao walipofikia, walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akimpigia magoti akisema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hapa hajasema ila kwa kusoma Biblia na kusikia. Ila kwa kusali na kufunga. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wanafunzi kwa sababu ya kukaa na Yesu, unajua kabisa kwamba hao jamaa walikuwa hawafungi. Si unajua mitume walikuwa hawafungi? Hata siku moja wanafunzi wa Mafarisayo wakaenda wakamwambia Bwana, Bwana, mbona sisi tunafunga? Wanafunzi wa Yohana wanafunga, wakwako hawafungi. Yesu alimwambiaje? Wawezaje kufunga wakati bwana harusi yupo? Maana hiyo jamaa walikuwa hawafungi. Na kutokufunga kwao kuliwaathiri kiimani. Kutokufunga kwao kulifanya nini? Kuna mahali imani yao ilishindwa. Na Bwana akajua kabisa hawa jamaa wameshindwa hapo kwa sababu wako na mimi huwa hawafungagi. Akawaambia namna hii, yani kwa kiwango cha hili pepo. Si unajua mapepo yana rangi? Kuna pepo ukiabudu tu hivi linapiga kelele, na baada ya muda limeondoka. Kuna pepo linahitaji msuli wa imani kulitoa. Kuna mtu mmoja alikuwa mchawi duniani,
aliingia kwenye kanisa moja la mtumishi wa Mungu niliyokuwa namsema habari zake. Ile kuingia hivi umeme ulikatika. Na akajua kabisa kwamba umeme umekatika kwa sababu amefika. Na alipofika pale akasema hivi, nimetafuta duniani kote mtu wa kunifungua. Sikuona mtumishi atakayeweza kunifungua isipokuwa wewe. Maana najua mimi ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja wa nchi fulani hapa jirani aliona huyo mtumishi anatoa pepo kiraisi, naye akaiga. Usiige wanaojui ni imani gani mtu anayo. Siku moja akaona pepo, mtu amekuja hapo ana pepo, unajua, akamfanyia hivi. Ile kumfanyia hivi akatenguka kiuno. Nikwambia kweli, alitenguka kiuno. Ilibidi kanisa liuze keyboard ili wampeleke kwa huyo mtumishi akaombewe. Hivi kuna mtu anaongea naye? Kuna mtu anaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie hata kula Januari mpaka Disemba. Mwambie uwe na muda wa kubalansi, funga kidogo. Kuna mtu Januari mpaka Disemba ni mchezo wa meno. Januari mpaka Disemba ni mchezo wa meno. Hata Yesu alifunga. Mkristo anayekula Januari mpaka Disemba ni Mkristo dhaifu sana. Hivi kuna mtu naongea naye? Hata wale wa dini tu kawaida wanafungaga. Wanafanya nini? Wanafungaga. Sisi wa Kristo ndio tukae hatufungi. Nikifungaga huwa najisikia vibaya. Ah, wacha ujisikie vibaya mwanzoni. Ukiendelea kufunga utajisikia vizuri. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie kuna vita nyingine huiwezi mpaka kufunga na kuomba. Kuna vita vingine ili uvuke lazima ufunge na kuomba. Bwana anawaambia vita ya pepo hili ni ya kufunga na kuomba, sio tu ya kukemea kwa jina langu. Ah, funga na kuomba. Tunapofunga na kuomba, kule kwenye ulimwengu wa roho tunapokea nguvu. Nguvu zinampa imani ujasiri. Imani anajiamini, maana anaona nguvu za kufanya kazi ziko hapa. Sikiza kwambie, fundi anayeona material anajiamini sana kujenga kuliko fundi ambaye yuko hapa haoni material. Imani ni fundi, upako ni material. Imani kishaona upako, imani inanyanyuka, maana material ya kufanyia kazi ipo. Hivi kuna mtu anaongea naye? Ngoja nikwambie, Mungu anafanya kazi kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu. Kwa hiyo tunapoomba ni kama tunamuomba Mungu atupe nguvu za kwenda kufanya tunachokwenda kufanya. Na imani ikishaona nguvu, imani inanyanyuka kwa sababu kitendea kazi kipo. Imani bila nguvu, imani inashindwa kufanya. Imani na nguvu vinaenda pamoja. Tunapoomba sio kwamba tunatafuta imani. Tunapoomba tunapewa nguvu. Na imani ikishakuwa na nguvu inafanya kirahisi sana. Kuna mtu nimeongea naye? Kuna mtu nimeongea naye? Ngoja nikwambie, wale ambao ni waombaji serious wanaelewa. Siku ambayo hujaomba, ukiendelea kukaa siku hujaomba, siku tatu hujaomba, siku nne hujaomba, kile kitu ulichokuwa unakiweza baada ya muda unashindwa kukifanya. Sio kwamba imani imeondoka, nguvu ya kufanya imeondoka. Kwa hiyo imani haijiamini tena. Haijiamini kufanya kwa sababu nyenzo ya kufanyia haipo. Daktari mwenye nyenzo anajiamini sana kwa matibabu yake. Sio tu knowledge alionayo, vifaa alivyonavyo. Imani inajiamini sana ikishaona nguvu za Mungu ziko hapo. Inajua nyenzo za kufanyia kazi zipo. Kwa kadri tuna
tunavyoomba imani yetu inakuwa strong. Kuna mtu ninaongea naye. Zalimia mwenzako mwambie ongeza masaa ya kuomba. Na tafadhali nakushauri, punguza muda wa kula, wekeza kwa Bwana. Utakao ujutie kufunga. Utakao ujutie kufanya nini? Kufunga. Kuna matokeo makubwa sana rohoni saa unapofunga. Kuna mahali pakubwa sana unavuka saa ya kufunga. Wakati Wayahudi walipotakiwa kuuawa, Esta aliwaambia fungeni siku tatu kwa ajili yangu. Na walipofunga walipindua ile vita. Uwezi pindua vita kwa namna ya kawaida. Pindua vita yako kwa kufunga na kuomba. Pindua maadui zako kwa kufunga na kuomba. Wekeza kwenye kufunga na kuomba, utaona kitakachotokea kwenye kambi ya adui. Niko na mtu mmoja ninafikiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba tukaombe. Naomba tukaombe. Dakika zangu zimesogea kiasi. Bwana asifiwe. Muda wangu umesogea. Nikijibu maswali tutashindwa kuomba. Ninaomba tuchague. Tujibu maswali au tuombe? Maswali tuyaweke ya akiba kesho, sio? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shalara basoto. Neema ya Bwana yuko mahali hapa. Yes. Na roho ya Bwana yuko mahali hapa. Yes. Na utukufu wake uko mahali hapa. Ndio. Tarajia kukutana na Bwana. Tuna dakika chache lakini mkono wa Mungu uko katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Oh,
sauti yangu inakuwa chini kuliko vyombo. Hebu inua mikono yako. Tukamwamini Mungu pamoja. Ili isiwe na mwangwi, weka besi kidogo. Fundi mitambo weka besi kidogo. Inua mikono yako tukamwamini Mungu kwa mambo makubwa kwa ajili yako. Mambo makubwa, mambo makubwa. Sio tu kwenye afya, mambo makubwa. Ninaamini mambo makubwa kwa ajili yako. Haijalishi hali ulionayo sasa. Haijalishi mazingira yako yalivyo sasa. Haijalishi wanadamu wanaongea nini kwako sasa. Haijalishi wamekucheka kwa kiasi gani. Haijalishi rabo sata ya bosi. Haijalishi wamekudharau kiasi gani. Haijalishi. Maadamu Mungu wako yuko hai. Mungu wako unayemwamini yuko karibu na wewe. Ramamama sokolo rubushita. Lamamama ndende. Lakababarahasate. Ninama soko borahata. Wepo Bwana uko juu yako. Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Ramamanda sekebosa. Uko utukufu wa Bwana juu yako. Majira ya kujilia kwako yamefika. Majira ya jina lako kukumbukwa mbele za Bwana na maisha yako kukumbukwa mbele za Bwana yamefika. Inawezekana umepita pagumu mno. Umepita maisha magumu mno. Huo ugumu sio kitu tena. Bwana yupo pamoja nao. Malorosa. Rama ya kapaya. Yelelele mosa kataya. Mungu wa matendo makuu yuko pamoja nawe. Mungu wa matendo makuu yuko mahali hapa. Roho yake yuko mahali hapa. Malaika zake wako mahali hapa. Ni saa ya mtu mmoja. Bwana kumkumbuka mahali anakopitia. Yes. Kerabos. Yes. Kerabos. Kerabos. Kerabos ataya. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Mama ninaomba dirisha mkono wako. Dirisha mkono wako kwa yule mama. Dirisha mkono wako kwa yule baba. Nguvu zako zije juu yake. Nguvu zako zije juu yake. Nguvu zako zije juu yake. Ule msiba ukamuondoke. Yale mapito yakamuondoke. Kwa jina la Yesu. Minister to us. Yes, Holy Spirit. Moroboshi. Moroboshi. We commit. Mabara mayanda. We commit these people to you. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kolo Mungu yuko juu ya mtu mmoja. Ndio. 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 Mungu juu ya huyo mtu. Ni huyo hapo. Ni wewe. Ni wewe Bwana anakujilia. Ni wewe. Ni wewe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. God. Bwana ameona msiba wako. Bwana ameiona teso lako. Bwana ameona mapito yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your presence, Lord. Yoramosha. Bwana ninaomba wajulie watu wako. Roho Bwana waguse watu wako. Nguvu zako ziwaguse. Pokea mguso. Pokea. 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 Fire. Fire everywhere. In Jesus. Jesus Christ. In the name of Jesus. You are here. Yoramosha. Yoramosha. Sakala rabas, andi la rabayanda,
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa, huo ugonjwa uondoke kwako. Toka, toka, toka. Hayo maumivu yaondoke kwako. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Angusha hizo ngome. Tunaangusha kila kitu. Moria saka ya baha. Hiyo ngome ya Resha kaya bosa. Hiyo ngome ya kuzimia. Resha kabara basa. Ndio. Tunapiga. Ile vita inayokuandama. Ile vita ya kiuchumi. Ile vita ya kifamilia. Wewe mchawi. Uliyemtesa huyo mama. Uliyemtesa huyo kijana. Ni mwisho kwa jina Yesu. Ni mwisho kwa jina Yesu. Napiga kazi za wachawi. Napiga kazi za wakuu wa kisa. Napiga hiyo kazi. Napiga hiyo nguvu. Napiga hiyo mamlaka. Napiga kwa jina Yesu. Kutokuamini hiyo roho ya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina. Mora karabasa. Mora karabasa. Mora karabasa. Mora karabasa. Endelea kuomba. Endelea kuomba usinyamaze. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo. Toka. Maumivu ya kichwa. Toka. Maumivu ya mgongo. Toka. Maumivu ya miguu. Toka. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Tumeangusha. Tumeangusha. Kila aina ya ugonjwa. Tumeangusha. Kila aina ya shida. Tumeharibu kila makosa. Kila aina ya tatizo. Kila aina ya kukwama. Kila aina ya kukwama. Achilia kwa jina la Yesu. We kindle the fire. Mora sakarana. Rosa karabas. Come Holy Ghost. Rosa karabas. Come Holy Ghost. Rosa karabas. Come Holy Ghost. And shit. Kwa jina la Yesu. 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 Tumepiga. Tumepiga hiyo roho. Hiyo roho imeangamia. Hiyo roho imeangamia. Haina nafasi tena. Neema ya Bwana iko juu yako. Hiyo mamlaka imeshuka. Kono wa Bwana uko juu yako. Haipo tena. Kono wa Bwana uko juu yako. Tunaachilia damu. Shara mosatala. Tunaachilia. Mwana mosatala. Tunaachilia damu yako. Tunaachilia damu yako. Tunatuma damu yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Lord. Shekere mosatala. Yes, Lord. Shekere mosatala. You are here for us. Wewe unaniangalia kwa njia mpanda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji. Pokea ukombozi. Pokea kutoka kwenye hilo tatizo ulionalo. Pokea kutoka kwenye hiyo shida unayotembea nayo. Pokea kwa jina la Yesu. Ninafungua hicho kifungo kinachokutesha. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa huyu mtu. Toka kwa huyu anayenitazama. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa huyu anayenisikiliza sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwenye hiyo hali. Kuanzia sasa uko huru kwa jina la Yesu. You are free in the name of Jesus. Uko huru kwa jina la Yesu. You are free in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako sema Bwana Yesu. Ewe. Hallelujah. Amen. Inua mikono yako. Nisikilize sasa kila mahali. Inua mikono. Sikiliza. Nisikilize sasa kila mahali. Yes. Nisikilize sasa kila mahali. Sikia. Nisikilize sasa. Tulia usikie. Katika jina la Yesu. Tulia usikie. Katika jina la Yesu. Ninaomba nikaombe na mtu huyu. Naomba nikaombe na mtu huyu. Naomba nisikilize please. Ninaona mtu ambaye wachawi wanamlisha usiku kwenye ndoto. Ukilala unaota unakula. Na ninaona kile kitu kimekuwa kikiathiri sana maisha yako. Namuomba huyo mtu. Namuomba huyo mtu. Yule anayeota usiku unalishwa kwenye ndoto usiku. Usiku analishwa. Na saa nyingine unakula nyama. Saa nyingine anasikia kula nyama. Sogea mbele. Njoo.
Njoo hapa mbele. Maraka zaka barusu. Njoo hapa mbele. Hao wachawi hawatawatesa tena. Njoo hapa mbele. Rosa katapa. Rima korasetapa. Katika chiles. Katika chiles. Yes. Katika chiles. Toka una mamlaka. Katika chiles. Toka una mamlaka. Aos. Toka aos. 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 In Jesus' name. Aya. In Jesus' mighty name. Achille out. In Jesus. Achille out. You out. Achille out. Chile out. Toka wa chiles. Toka wa chiles. Rapa soko. Aya toka. Toka. Toka wa chiles. Toka wa tumbo lake. Toka. Aya toka. Aya toka. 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 Aya. Toka. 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 Ndio. Fire. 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 Gas. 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 The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Ninakuweka huru kwa damu. Raka pasakata. Resekata. Kwa jina la Yesu. Aus. Aus. Let's go. Aus. Aya, mache. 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 Rabobosa. Aya, mache. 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 Go. Go. Go in the name of Jesus. Toka machui. Aya, mache. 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 Endelea hapo laniki. Aya, mache. Toka. Aya, toka. Mache. Aya, mache. Mache kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo nguvu. Aya. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Aya, toka. Toka. Machiri. Toka kwa jina la Yesu. Aya, nenda. Nenda. Go. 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 Aya, fumba kinywa mpaka na usimwingie tena. Tunza kichawi. Free in the name of Jesus. Toka ndani yake. Ninakufungua kwenye hicho kifungo cha kichawi walichokufunga. Kwa damage. Na ninafungua tumbo lako. Walilolilisha vitu vya kichawi. Na yale maagano ya kichawi nimeyavunja kwako. Toka kwa jina la Yesu. Raka saka basoto. Resa kara basoto. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Aya, chomoka, chomoka, chomoka. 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 Toka. Let's go. Ndio, toa, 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 toa. Aya, toa, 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 toa. Ndio, toa. Toa. Toa kwa jina la Yesu. Toa. Ndio, toa, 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 toa. Toa. Aya, toa, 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 toa. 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 Toa kwa jina la Yesu. Aya, aya, aya. Ndio, maliza takataka zako. Toa uchafu wako. Toa uchafu wako. Toa uchafu wako. Raka saka barasoto. Resa karabasoto. Kwa jina la Yesu ali hai. Le rasaka barasoto. Kwa jina la Yesu ali hai. Kwa jina la Yesu ali hai. Kwa jina la Yesu ali hai. Baba, natangaza hawasi. Hawatateswa tena kichawi. Kwa jina la Yesu Kristo. Na wale wachawi waliokuwa wanawatesa, ninawakisha moto kwenye nyumba zao. Ninawakisha moto kwenye kazi zao. Nawakisha moto kwenye majini yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rasa karabasa. Rasa karabasa. Rasa karabasa. Endelea komba. Kule nyuma endelea komba. Yeah.
kwenye kifungo cha kichawi. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Ndio machi. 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 Haya machi. Che. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Che. Machi. Haya machi, machi, machi. Machi kwa jina la Yesu. Machi kwa jina la Yesu. Machi. Toka. Toka machi. Toka machi. Toka machi. Ndio. Ndio. Haya machi. Machi. Machi kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Masa karabasoto. Rese karama sakata. Rosso corasa caraba. Resaka. Toma chinas. Fire me. Let's fire. Natia Damias. Natia Damias. Katka. Fire. Talk. Fire. Amlaka. Achia. Yes, fire. Time. Fire in Jesus' name. Toika. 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 Talk. Katka Jinas. Toma chinas. Katka Jinas. Talk. Toma Jinas. Mwisho wako leo. Mwisho wako leo. Ninavunja hilo agano lilo kwenye tumbo lako. Ataondoka. Ataondoka. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Alarabos. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wale mliombewa. Funguka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Rasa karabos. Out! Funguka kwa jina la Yesu. Out! Nimepiga moto. Funguka kwa jina la Yesu. Nimepiga moto. Moto, moto, moto. Lazima uti. Moto wa Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Umeangamizwa. Funguka kwa jina la Yesu. Umeteketezwa. Funguka kwa jina la Yesu. Kimeharibiwa. Funguka kwa jina la Yesu. Yameondolewa. Funguka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Mungu akwa. Katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Awe msima. Funguka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina. Kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu kwa wema wako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba asante kwa kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu, damu ya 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 Yesu. Moto, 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 moto nimeanguza, nimeunguza. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu unaondoka. Naomba mtui. Unaondoka. Unaondoka. Naomba mtui. Naomba mtu ambaye aliota amekutana na nyoka kwenye ndoto. Uliota kwenye ndoto umekutana na nyoka. Aliyeota kwenye ndoto amekutana na nyoka, sogea mbele. Huyo hakuwa nyoka ya kawaida, yule ni mchawi. Aliyeota amekutana na nyoka, sogea mbele. Umekutana na nyoka akakukimbiza kwenye ndoto. Sogea mbele. Yule yes. Sio nyoka, yule ni mchawi. Yes. Alijibadilisha yes. Kwa umbo la nyoka. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu mwenye nguvu. Sheka rapa zote. Ninaendelea kuvunja, ninaendelea kukemea, ninaendelea kuharibu. Hiyo kazi ya ibilisi haitakaa tena, haitakaa tena, haitakaa tena. Hautamharibu kwa jina la Yesu, hutamharibu hiyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Toa jina. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hutamharibu. Toa. Hutamharibu. Nimevunja maka. Hutaharibu maisha yake. Katika jina la Yesu. Hutaharibu maisha yake. Toa jina. Toa machia. Toa. Na kuwa wewe nyoka. Wewe mchawi utakufa ukishindana na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ulijibadilisha kwa nyoka ili umfikie. Nimeharibu umbo lako kwa jina la Yesu. Nimeharibu na yale yote uliyokusudia kwake. Hayatatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akukarabati na kukutengeneza. Makazoko rabaze. Ndani yako. Risa karaka bakata. Katika jina la Yesu. Katika ndio. Roho ya kuzimu, hiyo roho ya mapepo, majini, vinyangera, hiyo nguvu ya giza, kila kitu ambacho toka machini katika ulimwengu. Toka machini. Ninavunja hiyo roho. Ninavunja hiyo roho. Toka wewe mchawi. Toka roho ya kichawi. Toka roho ya kichawi. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka majini, vinyangera. Toka maisha ya ubinti. Simu katika jina la Yesu. Nimekuwa kwenye umbo lako la nyoka kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika Shekara masokoto. Katika Resa kara kabazikete. Uwe mzima. Mungu Jesus name. Jesus name. Moyo wako unapokea. Jesus name. Katika Robo. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Mungu akuguse. Roho ya nyoka toka. Tembelea. Toka.
Toka roho ya nyoka kwa mama. Toka roho ya nyoka. Toka roho ya nyoka. Toka roho ya nyoka. Ndio jifue. Nenda. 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 Nenda roho ya nyoka. Naachia damu ya Yesu. Ndio nenda. Nenda. Naachia damu ya Yesu. Ndio maliza safari yako. Damu ya Yesu. Maliza safari yako. Maliza safari yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maliza safari yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. You are out. You are out now. You are out now. Katika jina la Yesu. Nimetuma moto. Nimetuma moto. In Jesus name. Nimetuma moto. Unaanguka. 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 Unaanguka katika jina la Yesu. Unaanguka. Achia huo mwili. Toka una out. Jesus. Out. Name of Jesus. Toka machi. Utamharibu huyu. Yes, Horace. Mtu wa Mungu, utamharibu shetani. Enyi wachawi hamtamharibu, utaharibu uchumi wake. Utaharibu hatima yake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yako. Ninaiharibu sasa. Ninaiharibu tena. Ninateketeza hiyo mamlaka. Haitakaa tena. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokwisha kuoa naweza kurudi. Toka kwa jina la Yesu. Chika imani. Naondoa uharibifu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Narudi. Kila uharibifu walioleta. Mungu akutie. Nimeuharibu kwa jina la Yesu. Nakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Nakufungua kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mamlaka. Nakufungua kwa jina la Yesu. Toka. Hiyo mamlaka. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza. Toka. Toka. Ya kuzuia. Toka hivi nchi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo haitakuwa. Roho ya kichawi toka. Haina mamlaka tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya ukombozi. Damu ya ukombozi. Ndio. Damu ya Yesu. Kila mamlaka, kila nguvu za giza, hayo pepo, majini, vinyamkera, vinaachia kwa jina la Yesu. Toka, una mamlaka na kufungua. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu. Wale waliokushaombewa tafadhali. Ninakufungua kwenye kifungo cha kichawi walichokufunga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natuma moto. Natuma moto. Natuma moto. Natuma moto. Fire, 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 fire. Top. Kwa jina la Yesu. Haya, haya. Ondoka. Mwachie huyo mama. Katika jina la Yesu. Mwachie. Mwachie huyo mama. Unaaga. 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 Damu ya Yesu. Unaaga damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Aga damu ya Yesu. Unaaga damu ya Yesu. Nimeunguza, nimeteketeza kila kazi yako. Haina, haitakaa tena. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka nyoka. Toka kwa yule mama. Toka katika jina la Yesu. Toka. Toka chini ya maisha yake. Moto. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimetuma moto. Nimetuma moto. Nimetuma moto. Nimetuma moto. Unaangamia, unateketea. Huna makao tena. Yamefutwa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekuambia ondoka. Toka, huna makao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umeshaombewa rudi, rudi ukae. Kama umeshaombewa rudi ukae. Uwe na imani, uamini umepona. Uamini Mungu amefanya kitu. Katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Huo moto. Huo moto. Toka kwa jina la Yesu. Huo moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitakachokaa tena. Inakiangamiza, inakiteketeza. Damu ya Yesu. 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 Kila laana, kila mikosi, kila nguvu za giza, mamlaka zote za kipepo, toka, huna mamlaka. Achia, huna mamlaka. Toka, huna mamlaka. Na kufuta kwenye ulimwengu wa roho. Na kufuta, na kufuta, na kufuta, na kufuta. Na achia moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. You are out in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unapokea. Katika jina la Yesu. Unapokea. Katika jina la Yesu. Hiyo laana iliyoingia. Hiyo mikosi iliyoingia. Hiyo nguvu ya kuzimu iliyoingia. Toka, una nyoka. Toka. Toka, una mamlaka. Toka, una mamlaka. Naachia damu ya Yesu. Naachia damu ya Yesu. Achia hilo tumbo. Achia hilo tumbo. Achia hilo tumbo. Na kupiga kwa moto. Na kupiga kwa moto. Ewe mizimu. Ewe mizimu. Nenda, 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 nenda. Unaenda damu.
ninakuvua kutoka kwenye maisha yake, nakuvua kutoka kwenye hatima yake. Ndio, achilia maisha yake, achilia maisha yake yaende, achilia upenyo wake, achilia kwenda kwake kwa jina la makarapasoto risha karapasoto, katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wako kwa jina la Yesu. You are free in Jesus name. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Haya, mambo mawili nataka tufanye hapa. Nataka tufanye mambo mawili. Nataka wachungaji, wachungaji wote tuje hapa mbele. Chungaji wote njoo hapa mbele. Chungaji wote njoo hapa mbele. Wachungaji waliopo njoo mbele. Njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele. Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili. Najua sisi, sasa mnaangalia wapi? Mbona mmeshangaa na nyie huwa maelekeza wengine? Angalia huko. Huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya watumishi. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya watumishi. Kitu Mungu anafanya kwa ajili ya watumishi. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Baba karibu. Karibu useme na watumishi hao. Waombee tu kile Roho Mtakatifu anachotaka kifanyike kwenye maisha yao. Ili Mungu ajidhihirishe, ili Mungu asimame, ili Mungu afanye kile kilichokusudi na mapenzi yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Wanahitaji kuvikwa uweza utokao juu. Amen. Ili kuzifanya zile kazi zako ulizokusudia wafanye kwa ajili ya kondoo zako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Baba achilia neema, juu ya neema, juu ya ni watenda kazi pamoja nao. Wanahudumia watu wengi wanaowategemea. Wao ni majibu ya watu wengi walioko chini yao. Wao ni makimbilio ya watu wako Bwana. Achilia yale mafuta ya wao kufanyika kuwa majibu ya watu wako. Ninakusihi. Ninakuomba. Jesus. Baba mfunike kwa nguvu zako mtumishi wako. Mpe mafuta mapya. Amen. Ya kufanya mambo makubwa. Tendeni mchizi. Shila rabos. Baba mpe mafuta, mpe nguvu zako. Za kufanya mambo makubwa pamoja na hawa. Katika jina. Mruhusu Mungu, mruhusu Mungu. Rama soko rabos. Mruhusu Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Baba mpe mafuta ya kufanya mambo makubwa pamoja na hawa. Katika jina la Yesu. Mruhusu Mungu ajitwalie heshima na utukufu. Shila rabos. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Kufanya mambo makubwa pamoja nao. Yes. Wale kondoo alionao. Yes. Wakapate kupokea miujiza kutoka kwako. Yes. Kwa njia yake. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Rima sokoro. Yes. Ilibus. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa mtumishi wako. Katika jina la Yesu. Neema wote walio chini yake Baba wakapokee kutoka kwako kwa njia yake kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu mpe neema. Popote atakapokanyaga Bwana akawe majibu ya watu wake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Raka basi. Katika jina la Yesu. Imasheke basi. Katika jina la Yesu. Baba mtumishi wako. Pokea. Naomba mpe neema ya kufanyika kuwa majibu ya watu wake. Pokea. Kila mahali atakapokanyaga awe majibu ya watu wake. Pokea mamlaka. Nguvu zako zitembee pamoja naye. Mungu akutengeneze. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi kubwa pamoja naye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba mambo makubwa yakafanyike pamoja naye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wacha neema yako ikaishi yake. Mambo makubwa yakafanyike pamoja naye. Katika jina la Yesu. Yes Lord. Baba yangu uliye mbinguni, wacha mambo makubwa yakafanyike pamoja naye. Popote atakapokwenda wale kondoo walio chini yake wakasikie kufurahi kwa jinsi utakavyotumia kwa ajili yao.
katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Mafuta mapya yawe juu yake. Mungu akatumika kwa viwango visivyo vya kawaida katika jina la Yesu. Moyo mpya. Baba neema juu ya neema ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu. Mafuta yako Baba yakaongezeke kila itwapo leo. Wakakutumikie kwa viwango visivyo vya kawaida. Na neno lao nikapate kuwaleta wengi katika ufalme wako. Amen. Na mikono yao ikatende miujiza isiyo ya kawaida. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Sante. Sante sana. Kama kuna mtu alikuwa hajatoa sadaka, vitunga vipo, letee.